Barũthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, unaweza. Hey, tuone. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, sikia, sikia, sikia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, unaweza.
Listen, bado kuna watu wako kwa jukwaa na wanapiga tu gumzo. Hapa hatujakuja kumsifu rais, hatujakuja kumsifu naibu rais. Praise the name of Jesus. Tumekuja kumsifu Mungu aliye hai. Hey! Naomba tu shike jirani mkono. Shika jirani mkono. Jirani Shika jirani mkono. Pande hii shika jirani mkono tafadhali. Unajua mimi ndio sasa mimi ndio napatia direction. Shika jirani mkono. Jirani Ambia jirani. Jirani. Hapa kuna kiti. Lakini nataka tusonge kwenye uwanja. Sasa tuwapigie makofi mazuri wanapotoka kwa tuwapigie makofi mazuri. Wapigie makofi mazuri wanapotoka kule. Wapigie makofi. Hatutaendelea na muziki kama watu wako huko bado. Yes. Hai. Hey. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Baba ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Tuinue Bwana, tuinue sisi wote sasa. Twende. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Twende sisi wote tunamwinua kwa sababu yeye ako uhai. Twende. Kwa maringo tu kidogo. The works of men, but you are the most high God. There is none like you. Sing. All the other gods, You are the works of men, but you are the most high God. There is none like you. Sing again, sing again. All the other gods, you are the works of men. You are the most high God. There is Jehovah. you are the most high. You are the most high. You are the most high. Oh Jehovah. You are the most high. Jehovah Shammah. You are the most high. Jehovah Jireh. You are the most high. You are the most high. Oh Jehovah. You are the most high. Jehovah Shammah. You are the most high. Jehovah. You are the most high. There is none like you. Tuende mikono. Tuende sisi wote. Haya. Yahweh usifiwe. Yahweh usifiwe. Yahweh usifiwe. Baribariki jina lako Bwana wa milele. Baribariki jina lako Bwana wa milele. 1, 2, 3, 4. Pia mwenzako mambo iko smart.
Mambo iko sawa. Rora sio ngemwira mambo iko smart. Mambo iko smart. Mwambie mambo iko smart. Mambo iko sawa. Mwambie tumeimba worship. Tumeimba Kiswahili. Tumeimba Kiswahili. Tuingie Kigoso mbili. Tuingie Kigoso mbili. Hyper akuje. Hyper akuje. Tuingie Kigoso tena. Tuingie Kigoso tena. Mtumishi wetu aingie, si ndio? Geithia cio ngimwira ni kwega. Ni kwega. Geithia cio ngimwira ni kwega. Ni kwega. Geithia cio ngimwira ni kwega. Ni kwega. Ni tondu ni ahete kindu kigo. Kigoro. Ni ahete kindu kigo. Kigoro. My God, my God, my God. Hutia cio ngimwira ni ahete kindu kigo. Na kione kiria ki. Ahire sakayo. Na kione kiria ki. Ahire sakayo. Kwoherwo mehia. Ni kindu kiega. Kuri thabu. Ona tena. Ane tugararia. Tuthio go, tuthio go, tuthio go, tuthio go, tuthio go, tuthio go, tuthio go. Peperusha na mãe, peperusha, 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 peperusha. Ai, ele ne repara in diro, le va na tira, mare coro coro. Le repara in diro, mare coro coro. Dio caído muy nera. Dio caído muy nera. Ei, goro de marina. Wera carioca. Osione Daudi, ine gaire, magina kuasake. Osione Daudi, ina kuasake. Ate kai tu mwinile, ni puto nore nai.
I
nake thubina nigukirĩrĩria Ngai wakwa Johana nĩonirio arĩa magũtoria ũrĩa magakorwo niĩ makaheo thũmbĩ na nguo cia ũhiki na maheo rĩtwa rĩngĩ niĩ gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo arakoguo uge hakuna hata pepo itakayoweza tena arakoguo uge gũtirĩ ndaimono ona ĩmwe gatoria Jakaranda na twĩtĩkanĩrie tugĩrĩrie na tuge mbu. Thank you. Kwa saa hii nataka kumkaribisha kiongozi wetu atuambie hapa pengine ni aje na Mungu atubariki. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema amen kama unatambua vile inamaanisha. Bwana asifiwe. Tunafurahia mahali tumefikishwa na praise and worship. Wakati huu nataka usiondoke. Bwana asifiwe. Sitaki kuona watu wanarudi. Nataka tukaribishe Hyperman. Bwana asifiwe. Tuende mahali pengine tucheze kama sisi. Na mkumbuke vile Biblia inasema, usipomwabudu kwa hakika atainua mawe. Usikubali akainue mawe kwa nafasi yako na ungali uhai. Bwana asifiwe. Haya, tujitayarisha Hyperman. Hey! Shangilia! Yeah! Shangilia Yesu! Praise God tena. Bwana Yesu asifiwe. Si wote ndio tuko huko tukuja hapa karibu tafadhali. Wote ndio tumerudi turudi. Tafadhali na waomba si wote tukuja katikati. Sasa nataka niwapeleke kwa kipindi kingine. Venye si tu ufanya kama vijana. Kenye niko hapa ni kuonyesha vijana wengine kwa Yesu akubo. Kwa Yesu sikuboeka, si ndio? My DJ anaitwa DJ King B. Alafu niko na group yangu inaitwa Purpose. Kwa majina yangu naitwa Hypoti na nimeokoka. DJ. Weka tu mkono juu. Mkono moja tu juu. Mkono moja juu. Alafu unanipatia pole pole. Pole tu. Aha. Pole tu. Alafu unaongeza sauti my DJ. Pole tu, alafu na wave. Pole. Ongeza. Tutaendelea tu. Msijali tukae tu hapo. Tupumzikie hapo. Waambia nini waambie? Yesu anawapenda. Seven amen. Thank you. Be blessed. Unaenda pole. Naswa. Weka ena. Weka. Alafu unaenda. Weka. Alafu unachukua pole. Alafu unaongeza maringo. Maringo. Alafu unachukua pole. Weka.
Weka down. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Pole pole alafu unanipea. Weka kando. Kando. Alafu unatembea nayo. Rudi. Tembea. Rudi. Ya mwisho. Weka. Alafu tunaenda inside. Weka. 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 Pull on my DJ. Pull on my DJ. Pull on my DJ. Nataka unipatie mapose. Tuende chini hapa. Mapose tu kiasi. Mapose kiasi. Alafu tunaweka vidole huku. One finger. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Nice one my DJ. Unaenda nayo. Unaanza pole pole. My DJ. DJ. Naongea nini bwana? Yes, Bwana Yesu atukuzwe. Salimia mwenzako mwambie mambo yote iko sawa. Geithia cio ngĩmwĩra maũndũ mothe me sawa. Ona inyuĩ online maũndũ mothe me sawa. Hallelujah. Gopuna mitambo o kaũndũ-inĩ kanini, so nĩtũkũmwĩta o ndagĩka ĩngĩ o nini. So kwa saa hii kwanza ketini chini dakika moja, then tukitoka hapo tutampatia time yenu, na najua Mungu atatubariki. Najua Mungu atatubariki. Hallelujah. Mwathani Ngai akumio. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Ero cio gĩtũkũingĩra thĩinĩ wa gĩpindi-inĩ gĩa kũina. Ero cio gĩtũkũingĩra gĩpindi-inĩ gĩa kũina. Tutaingia katika kipindi ya uimbaji. Tuimbe tu. Kwa maana najua anytime Apostle ataingia. Anytime Apostle ataingie. Kwa hivyo Zach, karibu sana na Mungu akaweze kutubariki. Hallelujah. Hallelujah. Papa, oregene doka, kukwira ni wega Mwathani. Ukoretwo uri uteithio wakwa, hau ni nginyite wibeneza. Papa, oregene doka, kukwira ni wega Mwathani. Ukoretwo uri uteithio wakwa, hau ni nginyite wibeneza. Papa, oregene doka, ukwira ni wega Mwathani. Ukoretwo uri uteithio wakwa, hau ni nginyite wibeneza. Weciragia ona rĩrĩa nĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Weciragia ona rĩrĩa nĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Baba, o rĩngĩ nĩ ndoka, ũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩ nginyĩte wĩyemeneza. Baba, o rĩngĩ nĩ ndoka, ũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩ nginyĩte wĩyemeneza. Baba, o rĩngĩ nĩ ndoka, ũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩ nginyĩte wĩyemeneza. Baba, o rĩngĩ nĩ ndoka, ũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa,
toro kahoteka maba tukothe ngoretwo uri uteithio wako hau nie nginyite Ebeneza Baba orekene ndoka ukwira ni wega Mwathani ukoretwo uri uteithio wako hau nie nginyite Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kuwa mwaminifu sana. From January to this month of December, tumekuona Bwana wa majeshi. We have seen God. Praise the name of Jesus. Tumeshuhudia wema wake. Tumeshuhudia ukuu wake. Hey! Umetukuka. Twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, uwe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, Bwana unaweza. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, unaweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, lifted up, Jesus, Jesus, you are highly lifted up, Jesus,
Jesus, you are highly lifted up. You are highly lifted up. Jesus. Oh, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are. Jesus, Jesus, you are high. Oh, there is power in your name, Jesus, you are lifted. Oh, there is anointing in your name, Jesus, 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 you are lifted. Jesus, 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 you are lifted. Jesus, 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 you are. Jesus, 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 you are. Oh, Jesus, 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 you are lifted up, Jesus. Hallelujah. Jesus, you are lifted up. Hallelujah. Kuna Wajaluo huku. Najua tuko area Wajaluo. Wajaluo wanasema apaki Yesu. Yes, na watu wasimame. Hallelujah. Watu wasimame. Naomba msimama tukuje hapa. Asante kwa kutii. Asante sana. Hey. Hallelujah. Hosanna oklo. Gitingi madongo. Jehova oklo. Hey. Nataka mkuja tuimbe oklo. Undefeatable God. Na waita nyinyi mumekaa kwa tent. Mwana nono jaera ni wana nono. Ni wana nono jaera ni wana nono. Ni wana nono jaera ni wana nono. Ni wana nono. Ni wana nono. Ni wana nono. Aya, kanyanga tu mosi mosi. Kanyanga tu. Ni wana nono jaera ni wana nono. Ni wana nono jaera ni wana nono. Abikonya kedo jaera abikonya kedo. Abikonya kedo jaera abikonya kedo. Abikonya kedo. Oh, ni wana nono. Oh, ni wana nono. Egi malomba. Egi malomba, egi mapolo lomba. Hey! Hewani watio. Hewani watio legima. Hey! Hewani watio, ni watio, wani watio. Hewani watio legima. Hey! Hewani watio, ni watio, wani watio. Hey! Hewani watio, ni watio, wani watio. Egi malomba. Egi malomba, egi mapolo lomba. Hapa konyinga ikachuwara nono.
Jehova okula kawana okula kawana okula tinende okula kawana haya hallelujah hosana okula kitingi mandaga Jehova okula Jehova okula kipesa okula kisura okula kawana haya tole omakata chien nyona kitiene omakata chien Haya, amakatashien. Amakatashien. Wapi vigelegele? Cheza. Cheza muziki wa Yesu. Hallelujah. Hosana oklo. Kitike mandango Jehova oklo. Oklo. Jehova oklo. Oklo. Jehova oklo. Oklo tinende. Oklo kawana. Oklo tinende. Oklo kisura. Oklo kipesa. Oklo kawana. Haya tuna makajashie. Amakajashie. Zungusha. Kanyaga. Amakajashie. Amakajashie. Haya. Amakajashie. Wapi vigelegele? Haya. Nataka tucheze kikamba. Nataka kucheza kikamba. Wasiata wake beti. Unajua kucheza kikamba? Hallelujah. Haya. Tuweke huo muziki. Mweya iyo sangu mawekebela nechosumbe. Umawekebela nechosumbe. Haya. Mweya iyo sangu mawekebela nechosumbe. Wakama wanaimbanga haraka. Wasaidia wakama ni mbio. Hallelujah. Atikiluya. Haya twende basi tuanguke nayo. Hallelujah. Mwihulube banga hallelujah. Mwihulube banga hallelujah. Mwihulube banga hallelujah. Mwihulube banga hallelujah. Yeah. Cheza. Yeah. Mwihulube banga hallelujah. Mwihulube banga hallelujah. Mwihulube banga hallelujah. Mwihulube banga hallelujah. Wapi
mabeka. Haya, mabeka. Mabeka. Sioni watu wakicheza. Hey! Mabeka nipi? Unatingisha mabega. Homi hulu bebanga, hallelujah. Yeah. Homi hulu bulu ale bayata. Oh, hallelujah. Chana. Oh, hallelujah. Yeah. Aya. Chana chini kila moja. Nataka tucheze kilia. Ruka hivi. Haya. Siri ni Yesu, siri ni Baba. Siri ni Yesu ni Olwanda. Hey. Siri ni Yesu, siri ni Baba. Siri ni Yesu ni Olwanda. Aya, tafuta watu wako. Tafuta mwenzako. Kila mmoja tafuta mwenzako. Nataka tucheze kilia. Shimudu. Shimudu. Chana. Haya, tuingie kikamba kidogo. Hallelujah. Haya. Hallelujah. Amen. Yes. Yeah. Mweya iyo sanguma wekevela necho sumbe. Hai, mimi sisikii sauti yako. Yesu ninakupenda sana. Hey. Umenitoa mbali sana. Hey, ma Yesu we. Yesu ninakupenda sana. Umenitoa mbali sana. Hey, ma Yesu we. Yesu ninakupenda sana. Umenitoa mbali sana. Hey, ma Yesu we. Yesu ninakupenda sana. Haya. Oh, kama mwana wa kebaji. Ongeza tempo. Ongeza. Hey. Haya. Cheza. Ongeza speedi. Kwa kama wanaendanga mbio. Cheza. Hoka.
tusonge, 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 tusonge. Haya, cheza, cheza, cheza. Kusonga ni kucheza. Cheza. Twende. Hokaba. Tusonge, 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 tusonge. Aya, tusonge. Haya. Aya, kila mmoja weka miguu yako hivi. Weka miguu hivi. Chon. Ruka, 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 ruka. Oh, tusonge, tusonge. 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 1, 2, 3, come on now. Haleluya. Kusonga ni kudansi, sio kusongea. Kusonga si kusonga, ni kusonga. Haleluya. Nataka tukamwabudu Bwana. Kama wewe, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Bado sielewi, bado umeketi kwa nini? Naomba tafadhali tuweze kusimama. Inuka kwa miguu yako mahali uliko. Tafadhali wimbo huu ukiendelea, ningeomba kila mtu aliye mahali hapa, wewe unafahamu kilichokuleta Jacaranda, na kuomba usimame kwa miguu yako miwili. Tafadhali tusimame tukimwambia kwa hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, tukijua ya kwamba yale tunayasema tunayamaanisha. Tafadhali na kusihi mahali umeketi uweze kusimama, tuje mahali hapa, maana tunapokaribisha kikao hiki tunamkaribisha nabii wa nchi ya Kenya aweze kuliponya taifa letu. Lakini kabla hajafika, najua tuna matatizo.
matatizo. Najua tuna mambo tungependa kuponywa, na Mungu ametupatia nafasi njema. Ni nafasi yako ya kusimama kwa mwanya, ni nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa katika mkutano huu, ukisoma katika kitabu cha Ezekia, ya kwamba Mungu anatafuta atakayesimama kwa mwanya. Masaa haya Mungu amekuchagua wewe uliye mahali hapa. Mungu amekuchagua unayesikiliza sauti hii ukaweza kusimama kwa mwanya. Kwa hivyo tutoke sisi wote tukienda kurudishia praise and worship. I want everybody to mean it when you say there is no other God, because he does not need approval. Bwana sifiwe. Mungu hakuhitaji ndiye kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu siku zote. Kwa hivyo ni nafasi tu ya heshima na kuomba. Tusimame turudi mahali hapa tukienda kusikia hii wimbo, hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Tafadhali na wasihi, praise and worship, let's go. Hakuna mtu mwingine. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumboneka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumboneka mbele. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Baba, niumbie moyo safi. Baba, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Tuna mikono tu. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumboneka mbele. Baba, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumboneka. Kwa hakika Mungu, tuumbie moyo mpya, tuumbie moyo wa kunyenyekea mbele zako, tuumbie moyo masana wakati huu Rabii, moyo wa kukuita ukatusikie Mungu, tuumbie moyo wa kutii Jehova, tuumbie moyo wa kulisikia neno lako Baba na kuweza kutenda haya. My Redeemer Father, masana wakati huu nataka kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Nataka kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Usikubali kuja Jakaranda siku mbili na ukaondoke bila uliingia. Usikubali kuingia mahali hapa and the strong men of your place are still holding you down. Don't agree to come and uproot the strong man of Jakaranda. Yes, your strong man in your place is still oppressing you. Usikubali ukaondoke hapa na maroho za kwenyu zingali zinakufinyilia. Ni wakati wako wa kunyamazisha maroho za kwenyu. Ni wakati wako, ni nafasi ya kwako ukanyamazisha maroho ambazo zilikuambia hakuna mahali utaenda, ambazo zilikuambia hakuna mahali utasimama. Ni wakati wako, ni wakati wako mtu wa Mungu, ni wakati wako mtu wa Mungu. Let us pray everybody. Pray, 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 pray. Come against, pray, pray, pray. Pray against oppression in your place. Pray against oppression in your workplace. Pray against oppression in your neighborhood. Ni wakati wa kuondoka. Bwana asifiwe. Naomba kila mtu aombe. Omba, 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 omba. Kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Baba, tunakuabudu. Asante kwa nafasi umetupatia. Asante Mungu kwa hii platform Jehova. Umetuambia tusimame kwa mwanya wa nchi. Baba, tukasikia sauti ya nabii, tukatii sauti ya nabii Rabii. Lakini tunajua Rabii ya kwamba before we heal the nation, we must heal our home. Before we heal the nation, we must heal our children. Before we heal the nation, we must heal our neighborhood.
Ni wakati wetu. Kila mtu ambie Mungu, kila mtu ambie Mungu, kataa, kataa sauti ya kukuambia hakuna mahali utaenda. Kataa sauti ya kukuambia hauwezi simama. Kataa, kataa. Ambia hii sauti, sikia sauti, niko Jacaranda kwa niaba ya nchi. Kwa hivyo ni wakati wako wa kujua kuna mahali Mungu amekuondoa, kuna mahali Mungu amekutoa, kuna mahali Mungu amekutoa, na kuna mahali Mungu amekupeleka. Hey, people of God, people of God, let's pray, let's pray. Kila mtu aombe, praise and worship, let's go. As these people, kila mtu aweze kuomba. Na wasihi tafadhali, usikubali kupitwa na nafasi hii. Hey, El Shaddai, tunakataa kupitwa na nafasi hii. Tunakataa kupitwa na nafasi hii ya uponyaji. Tunakataa Baba. We give you all. Tuombe. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Thank you, Jesus. You glory, Father. We give you all the We glory worship and you, honor. glory, Father. Yeah, We Bahana exalt Riba your holy Kotara. name, Father. Tunakuabudu Rabi, tunakutukuza Mungu. Thank you, Jesus. Asante Jehova Nisi. Thank you, Jesus. Tunaisisha uwepo wako Thank you, Baba. Jesus. Shuka ukatembee nasi Mungu. Uwepo wako na ukashuke. Bahana Riba Kotara Bahana. Hali ya mazeke sere Bahana mazeko. Bahori ya Bahana. Mighty man of war, we are calling upon your name, Jehovah. You are greater than the greatest, oh Father. You are mightier than the mightiest, oh Lord. Jehovah, we are calling on your name, God. Holy Spirit of the Lord, Thank you, come Jesus. intervene for us this hour. Come intervene for us, Holy Spirit of the Lord. Hey, Almighty River Father, tazama watu wako wamesimama Mungu, wakikatana na maroho za kwao Baba, wakikatana maroho za kuwafinyilia, wakikatana sauti Mungu ambazo ziliwaambia hakuna mahali wataenda, na sasa wamesimama Jacaranda. Mungu wangu na Baba yangu, kwa hii madhabahu umemwaminia nabii Apostle Jane, wakikataa na mitego yote ya shetani, wakikataa na mipaka ya kwao. Mipaka imewafungia kwa muda mrefu, wengine tumefungiwa kwa vitongoji, tumejaribu kutoka lakini tunashindwa kutoka. Lakini siku ya leo kwa mafuta ya nabii huyu tunajua ya kwamba oh my Father, it is our time to move. It is your season to move. It is your time to move. Ni wakati wako wa kusonga sasa. Ni wakati wako wa kusonga. Tafadhali nakusihi usipitwe na wakati huu. Tunapoenda kuomba maombi haya, ninakuomba usipitwe na nafasi hii. Wachani kila mtu na tukasimame, tukaombe kwa sababu ya nafasi hii Mungu ametupatia, kwa sababu ya kusimama pamoja. Kama vile alimwambia Hezekia, nilikuwa ninatafuta mtu atakayesimama pamoja. Mungu hatafuti umati, Mungu hatafuti watu wengi, Mungu anatafuta mtu mmoja. Kama vile alimwambia Abrahamu, na nikitembea mji huo nipate mtu mmoja mtakatifu, sitamaliza mji. Ni wakati wetu sasa tusimame pamoja, maana Mungu anasema amelinua neno lake zaidi ya jina lake, na
yeye ni neno lake, na kama ametuambia tuweze kusimama pamoja, ni wakati wa kusimama pamoja, ni wakati wa kusimama pamoja, ni wakati wa kusimama Jacaranda. Na tunatangaza Jacaranda ya kwamba Jacaranda lazima utageuka. Jacaranda, you shall be the altar of God. Jacaranda, you shall be the altar of God. From this moment onward, we are declaring in this Jacaranda that the voice of God shall be heard from this altar. That the voice of God, the voice of healing the nation of Kenya shall be heard from this altar. Jacaranda, you must obey the voice of God. Jacaranda, you must obey the voice of God. You must hear the one that is sent by the God. Jacaranda, you must obey the voice of God, and you must obey the anointing of apostle, the one that is sent by God. Lazima Jacaranda utasikia sauti ya Mungu. Lazima Jacaranda utageuka sasa. Ni wakati wetu. Mungu ametupa nafasi. Jacaranda, you shall hear the voice of God. Jacaranda, you shall hear the voice of Lord. I Bible say that there shall be a distinction, and unto this day ambia Mungu na ijulikane umetutuma Jacaranda, na ijulikane kwa hakika ni Mungu ametutuma, na ijulikane hauko hapa kimakosa, ijulikane ya kwamba hauko hapa kimakosa, uko hapa na mipango ya Mungu, tuko hapa na mipango ya Mungu. Baba, tunakuabudu, tunakuinua Rabi, tunakutukuza Baba. Asante Maria Baba, maana tuko hapa na mipango yako. You are not another of confusion, God. You are God of order, Father. You are God of order, Jehovah Nisi. You are God of order, my Redeemer, Father. And we know, my Redeemer, Father, this time and a day like today, Jehovah, you ordained it, O King of all the glory, that your servant, Apostle Ted Kamau, shall be here, O God, with a message of healing the nation. And now, mighty man of war, we are calling upon your name, Jehovah, that your people, my Father, wafungua masikio ya kiroho, fungua watu wako Baba, masikio ya kiroho Mungu, wakaweze kukusikia Baba. Wafungue masikio ya kiroho, wafungue macho ya kiroho Baba, wakaweze kukusikia Mungu. Mungu wetu
Suma. Hey, Gaitaku. Oh, umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Haya. Umeinuliwa katika kiti chako. Shahada, umeinuliwa sana. Umeinuliwa mbinguni na duniani. Haya. Wataishi na waina wanakuinua juu sana. Umeinuliwa Bwana wa mabwana. Umeinuliwa hapa Jakarta Yesu. Tunainua mikono yetu tukisema umeinuliwa, umeinuliwa Bwana. Haya, tuinua mikono yetu tumwambie inuliwa sana. Inua mikono yako juu. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Oh, thank you, Jesus. Kwa hakika umeinuliwa katika enzi yako. Na wakati huu ningeomba tuweze kusimama kwa miguu yetu miwili. Mungu ametutuma kuponya nchi. And a nation that you don't honor, you can never be sent to heal it. Bwana asifiwe. You must honor the nation first. You must respect the rules of the nation so that God can send you to heal the nation. And because we are here and we honor our country Kenya, we must, Bwana asifiwe, we must start by singing our national anthem as a way of showing that we honor and appreciate our nation Kenya. Ndio Mungu aweze kutukubalisha tuweze kuiponya nchi, kwa sababu tutaponya nchi ambayo tunapenda. Bwana asifiwe. We must love our nation for our nation to love us back and for God to give us the mandate to heal the nation. Kwa hivyo kila mtu asimame kwa miguu yake tuweze kuongozwa kwa wimbo wa taifa ya Kenya. Na kama unajua, heshimu wimbo wa taifa ndio ni kuheshimu nchi yetu ya Kenya. Nayo nchi kituheshimu itatupa mazao mema. Wimbo wa taifa tafadhali. Mungu nguvu yetu. Amen. Kila mtu ajipigie makofi. Yay! Appreciate yourself
for being here. Bwana asifiwe. Ni vyema appreciate because God have seen it's good for him to bring us to Jacaranda ground. And because you are here, you are not here because of anything else, rather to heal the nation of Kenya. Na kama Mungu amekuaminia hiyo, amekuaminia jambo kubwa. Wakati huu ningetaka kila mtu apate nafasi ya kuketi, maana nataka kumkaribisha our chairman. Tunaitwa Women Interceding for the Nation, wamama ambao wanalia kwa sababu ya nchi. Lakini hata hivyo tuko na wazee ambao wanaondoa mawe kwa barabara. Kwa hivyo nataka nikaribishe our able chairman aweze kukaribisha wahudumu wote walio mahali hapa. Welcome our chairman. Karibu sana. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu, shangilia Yesu vizuri. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu, shangilia Yesu vizuri. Amen. Tunashukuru Mungu kwa jioni hii ya leo na siku nzuri ambaye Mungu ametupatia ili tena tuweze kukongamana katika mkutano wetu wa siku ya leo. Tumefika eneo lile ambao tulikuwa pia tunangojea tuweze mtumishi wa Mungu aweze kufika ili aweze kutuletea neno la Bwana. Tunampa Mungu tukufu kwa sababu tayari amefika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So kwa nafasi hii, wakati mtumishi wa Mungu anapokuwa akiingia, ndio nitaweza kuwapokea watumishi wa Mungu. Naomba tu kwa heshima tusimame, tuimbe hiyo tu, tutakupa heshima na sifa, alafu tuweze kuleta wakati mtumishi wa Mungu akiingia, alafu tuwalete watumishi wa Mungu atusalimie. Oh, ewe Mungu umetukuka, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, Bwana twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Oh, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, Bwana twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen, amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Amen. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya masaa mengine mazuri ambayo ametupatia. Tunaitwa Women Interceding for the Nation, kikundi ambacho Mungu alipeana maono kupitia nabii mtumishi wake Apostle Jane Kamau, na kupitia katika sauti ambayo aliisikia ya sisi kuweza kusimama kuombea taifa. Katika neema ya Mungu ametupatia, tumekuwa kwenye maeneo tofauti. Najua hilo tutakuja tulifahamu baadaye, tutasomewa historia fupi. Lakini hiyo ndio sababu tena Mungu ametutuma katika uwanja wa Jacaranda. Tumekuwa jana mahala hapa, Mungu akazungumza nasi kwa njia kubwa sana, na Mungu akawa ananena mambo mema na mazuri kuhusu taifa hili la Kenya. So ninajua hii ni siku nyingine njema ambaye Mungu ametupatia ili tena tuweze kusikia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. So kabla tuweze kuleta mtumishi wa Bwana, ningelitaka niulize wachungaji, watumishi wa Mungu ambaye wako katikati yetu, tafadhali pandeni mahala hapa. Kama ni mchungaji, askofu, nabii, mtume, ile ni ofisi ambaye Mungu amekupatia kati ya hizi ofisi 5, ningeomba tu mpande kwa heshima mahala hapa, tuwapatie na kuwatambua ili mtusalimie. Kama kuna wachungaji katikati yetu, tafadhali tungependa Pastor Audori, karibu na wale wengine ambao wapo, panda hapa juu tusalimie, itakuwa baraka kabla tuweze kuingia kupokea neno la Bwana. Tuwapigie watumishi wa Mungu makofi mazuri wakati wanapopanda
kuja kutusalimia. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hallelujah to Jesus. Amen. Makofi mengine mazuri kwa watumishi wa Bwana wanapokuja kutusalimia. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Kwa wakati huu ningelitaka niweze kuuliza watumishi wa Mungu, karibu hapa mbele, mtatusalimie Pastor Ann Maina. Sijakuona umepanda. Tusalimia, mtuambie majina, mahala mnahudumu, na itakuwa baraka kifupi tu, alafu tuendelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama niliona ngie mkono wako, Bwana asifiwe sana. Basi kwa majina naitwa Pastor Duor, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nachunga kanisa bali inaitwa Tree of Life Fellowship Church, na tuko pale eneo ya Tushauriani, na nimealikwa hapa na mtumishi wa Bwana Apostle, mtumishi rafiki yangu ameniambia nikuche, nikasema tukimaliza ibada tutakuja tungane pamoja na nyinyi ili tubarikiwe, na Mungu akubariki sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. and all the time. God is good. Because that is his nature. Hallelujah. Kwa majina naitwa Pastor Hannah Nduta. Ninampenda Yesu ni kwa sababu amenipenda. Aliniokoa wakati ule ambapo nilikuwa ninahitaji kuokolewa. Na siku ya leo sina haya nikisema ya kwamba kwa damu aliyomwaga msalabani ilinipata mimi. Ninahudumu na madhabahu inaitwa the Mountain of God Remnants pale Roiro, na hiki kikundi mimi ni mmoja wake. Kwa hivyo Mungu awabariki mnaposikia sauti ya Mungu na kutii. Ninajua ya kwamba uponyaji utapatikana. Na kuna kitu ninataka kuwatia nguvu watu wa Mungu, niwaambie ya kwamba God does not walk with multitude. Mungu anatembea na moyo ulioamini, moyo uliojiachilia, na moyo unaosikia na kutii. God bless you. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hapo appreciate mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe Jakaranda. Kwa majina ni Pastor Mwangi Maina kutoka tu hapa Jakaranda chini ya Askofu Linus, na hudumu na kanisa ya Malak Power Center. Mama amenikaribisha hapa nikaweze kuungana naye, na nina tumaini ya kwamba tuna ushindi katika hii Kenya na tutaokoa Kenya. Bwana asifiwe. Ya kwamba tuko na Musa kati yetu, sisi ni wale tutamshikilia mikono na hii vita tutashinda. Bwana asifiwe. Mimi nitasema ni asanti kwa mama ya kwamba ni vizuri kuombea nchi, ya kwamba tuko katika nchi ya Kenya, lazima tuililie. Sisi tuna nafasi ya kuililia. Bwana asifiwe. Mimi nasema ni asanti kwa hii nafasi, na nitaendelea kuwa nanyi chairman. I will attend the team because I want to pray for my country. Bwana asifiwe na wabariki. Makofi kwa Bwana Yesu. Tunapo appreciate mtumishi wa Bwana. Ningelitaka kuita viongozi wale official ambao tuko nao wa Women Intercede for the Nation wapande. Women Intercede for the Nation ni makanisa mengi, madhehebu mengi ambayo yamejiunga pamoja. So Women Interceding sio kanisa moja, ni madhehebu mbalimbali ambayo yamejiunga. Ukisikia kama wale wamepanda tayari wanazungumza, wametoka kwenye makanisa mbalimbali, na agenda yetu ya kushikana kutoka kwa makanisa tofauti. We are here to intercede for this nation. Praise the name of Jesus. So naomba viongozi wetu, Madam Esa, wale official, tafadhali tupande ni wa introduce kwa haraka, kwa sababu hatuna muda mwingine wa kufanya hivyo. Kifupi kabla tulete mtumishi wa Bwana jioni ya leo. Watumishi ambao tuko nao, Madam Esa secretary, tupungie tu mkono hivi, tupande wale viongozi tuko nao ambao wako tayari karibu na mimi hapa, wapande juu tuweze kuintroduce, alafu tutaweza kusonga mbele. Amen. Karibieni. Tutampatia huyo ndio secretary wetu wa Women Intercede for the Nation, atawasalimia na itakuwa baraka tunaposonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time.
naitwa Esther Murigo. Yesu ni Bwana, nimeokoka na nina furaha kuona uwanja umefurika. Kwa hapa ndio tukaweza kuombea hii nchi yetu, na tunajua ya kwamba ikipona hata sisi tumepona, familia zetu zikipona tumepona. Kwa hivyo tuko hapa intercede for the nation and for our families. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Madam Esa ndio our secretary kwa Women Intercede. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na wakati wote. Kwa majina naitwa Susan Nyawira Githua. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo juu ameifanya ili tukaifurahie. Ni asanti kwa sababu ya kukubali kualikwa na kuingia kwa hii kiwanja ili tukaendanisha pamoja. Mimi ni mwenye hazina wa hiki kikundi cha Women Interceding for the Nation, na ninashukuru Mungu kwa huo urefu ametuleta. Bwana Mungu awabariki. Tu appreciate Mungu pia kwa sababu ya Madam Susan ambaye ndio treasurer wetu. Tuwapigie makofi mazuri anapokuwa anarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna viongozi wengine ambao wako kwenye department mbalimbali. Tumewatambulisha hawa wachache. Naitwa Apostle Range. Nilitaka niseme jambo moja kabla nimlete kiongozi wetu wa ibada siku ya leo. Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kwa neno la nabii taifa lilienda likafanikiwa. Na kwa neno la nabii taifa lilienda likashindwa. So wakati wote Mungu anapokuwa ameinua nabii katika taifa, Mungu huwa ameweka ujumbe wa uponyaji, ameweka neema ya urejesho, ameweka neema ya kuweza kusawazisha ama kuweza kurekebisha zile dosari ambazo zimekuwa. Wakati ambapo nilipopata ujumbe mara ya kwanza kupitia mtumishi wa Mungu kuhusu mwito, kuna mambo mengi ambayo yalitamkwa mwezi wa Januari, na wakati alipotamkwa ilikuwa kama historia, ilikuwa kama ndoto. Lakini wakati tulipokuwa tunasonga siku baada nyingine, yale mambo yalitendeka, na tukawa tunajiuliza laiti kama tungeweza kusimama kutekeleza yale ambayo Mungu alikuwa ameagiza, pengine baadhi ya madhara yale yalitokea yasingetupata. So katika mchi huu ama katika uwanja wa Jacaranda jioni ya leo, ninajua ya kwamba kuna nabii ambaye Mungu amemleta. Nina uhakika ya kwamba kuna kitu kizuri kitaenda kufanyika. Sisi ni viongozi ambao tunatokana na makanisa mbalimbali, lakini kwa wakati tuliposikia Mungu kupitia tumishi wake Apostle Jane Kamau, tumeona Mungu kwa njia kubwa, na ningelitaka niweze kuthibitisha kwa wote ambao tuko mahala hapa, hata kwa nafasi ambayo imesalia mbele yetu, ya kwamba jioni ya leo we are privileged and honored to sit before the Lord this evening so that we can receive from the oracle, from the mouth of the Lord. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisikie watu mahala walipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Women Intercede for the Nation. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Wapi vigelegele ya Women Intercede for the Nation. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni jioni ambayo nina uhakika kwamba kuna vitu ambavyo Bwana ataenda kuvifanya. So ninashukuru Mungu pia kwa sababu ya heshima ambaye Mungu amenipatia ya kuweza kuwa sehemu ya maono haya. Kama mwenyekiti wa maono haya, nimemwona Mungu, nina ushuhuda mwingi ambaye Mungu ameufanya kwangu personal kupitia tokea wakati ambapo nimejiunga na maono haya. Nataka nikuhakikishia ya kwamba wale ambao wanatufuatilia, wale ambao tupo kwenye uwanja huu jioni ya leo, si kama jana. Kuna jambo Mungu ataenda kulifanya. Sema amen. Nataka tusimame kwa miguu yetu tunapomleta kiongozi wa ibada ili ya kwamba kaweze kutuelekeza. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Wakati na tusimame kwa miguu yetu, wapendo mlioko mahala pale, piga makofi mazuri tunapompokea kiongozi wa ibada Pastor Ann ili aweze kutuelekeza mahala pamebakia. Makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Karibu sana mchungaji. Amen.
Thank you so much Apostle Range. Mungu akubariki. Nashukuru kwa nafasi hii tena ambayo nimerudi mahali hapa kama mmoja wa Women Interceding for the Nation, ila tu sio kuelekeza kikundi, ila pia nami ni muombezi pamoja na Apostle Jane ambaye ndio mwenye maono haya Mungu akampatia. Najua tangia jana mmesikia Apostle Jane Kamau, Apostle Jane Kamau. Kwa hakika nataka nimwambie ya kwamba ni mama ambaye sio mama wa kawaida. Mungu alimuona na akaona kwa hakika anaweza akaweka taifa la Kenya kwenye mabaga yake. Anaweza akamwekea uzito wote wa nchi na akamwambia kaweze kuubeba. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka ukamfahamu ni nani anaitwa Apostle Jane Kamau, ambaye amebeba kwa uchungu sana. Wakati nilikuwa namtizama, nilikuwa naona kama vile wakati Manoa aliambiwa wewe ndio utakayezaa mtoto atakayeokoa nchi, lakini wakati Apostle alikuwa analia sana, akalia miaka imepita kwa sababu ya nchi, akawa analia, Mungu akamwambia na wewe ndio utakayeokoa nchi. Kwa hivyo ninajua ya kwamba mahali nimesimama na ninayefuata ako na sauti ya kuponya nchi ya Kenya. Nataka sisi wote tuweze kusikia, tufahamu Apostle Jane, because I'm going to read just a short biography and a biography of Apostle Jane Kamau and Women Interceding for the Nation. Ndio sisi wote tuweze kumfahamu. Akifika hapa, you will have a view of who you are listening to. Nitasoma kwa haraka ndio sisi wote tukaelewe. I'm going to read the Apostle Jane Kamau biography. Nitasoma kwa Kizungu. Apostle Jane Kamau, the esteemed founder of the International Christian Prayer Center, ICPC Nairobi Umoja, Women Interceding for the Nation, and Mama Care Foundation. Apostle Jane is a beacon of faith and a devoted servant of God. With a vibrant belief in the transformative power of prayer, she is deeply committed to drawing people closer to God through the authentic teaching of the gospel. As the presiding minister of International Christian Prayer Center Nairobi, located in Umoja Phase 1, Apostle Jane Kamau leads with a heart full of compassion and dedication. Her ministry is dedicated to guiding individuals toward deeper relationship with God and nurturing their spiritual growth through prayer and the word. Under her leadership, the ministry has conducted impactful prayer sessions across various regions of Kenya, including Nyeri County, where many were saved and over 300 families were provided with essential food and clothing. Apostle Jane's vision extends beyond the church walls. She is passionate about establishing a rescue center for the elderly and street families to offer them shelter and care. Additionally, she aims to create a central prayer center where believers from all backgrounds can unite to seek the Lord's formative. Proposal for support. Dear members, as we continue our journey in faith and service, we seek your support for Apostle Jane Kamau and the mission of the International Christian Prayer Center. Apostle Jane has shown unwavering dedication to God's work and has faithfully led the ICPC Nairobi with a vision to transform lives and uplift community. Our mission to bring people closer to God through the teaching of true gospel and to sustain them in the power of prayer. Our vision and the vision of Apostle Jane Kamau: establish a rescue center for the elderly and street family, providing them with a safe haven and essential care. Create a central prayer center where believers can gather, seek God's presence, and strengthen their faith. We are committed to pray for nationwide peace, unity, and economic growth. We are also aimed to establish a media platform to broadcast our live event to those beyond our boundaries. This initiative will help us reach more people. We trust that God will provide, and we invite you to partner with us in this endeavor. In the spirit of unity and support, we are called to uplift Apostle Jane Kamau's ministry like Joshua did for Moses.
The Bible instructs us to write our vision with clarity and boldness, and we believe that together we can make this vision a reality. We invite you to join us in the noble cause. Your support, whether through prayers, financial contribution, or volunteering, will be crucial in achieving these goals and advancing God's kingdom. Let us seize the opportunity to be vessels through which God's works is accomplished. That is Apostle Jane Kamau biography. And as women interceding for the nation, we have our loyalty pledge because we stand together for our nation. And I'm going to read our loyalty pledge in a quick way so that we can all understand. As a member of Women Interceding for the Nation, I pledge my loyalty and commitment to stand in prayerful solidarity for our nation and its people, intercede with compassion and perseverance, seeking peace, justice, and unity, stand for and advocate for God's will for our nation, seek for divine intervention, leading to restoration and healing of the nation, support and uplift my fellow women in their journey of faith, and with this pledge, I dedicate myself to the noble cause of a prayerful intercession and active engagement to ensure fulfilling of the destiny of our beloved country, Kenya. Women Interceding for the Nation biography. Women Interceding for the Nation is a prayer movement founded by Apostle Jane Kamau in January 2024, responding to a divine calling. Apostle Jane formed a group to gather women to pray fervently for the nation's well-being, inspired by biblical figures like Esther and Abigail. The group stands in the gap for the nation, interceding for peace, love, and harmony. Since its inception, the group has attracted numerous members from across the globe. The mission extends beyond national prayers to include intercession for the body of Christ and families. With Apostle Jane Kamau at the helm, the group has organized success prayer meetings in key counties such as Nakuru, Murang'a, Ruiru, Nyeri, and Nairobi, among others. The structure of this group includes a core team led by Apostle Jane and a growing membership of 120 active members. The group is open to individuals who desire to see the nation thrive economically, spiritually, and socially. They welcome new members through their various communication channels. The impact of Women Interceding for the Nation has been profound. Their prayers and outreach has led many to faith in Christ, transformative lives bound by addiction, and provide humanitarian aid to the needy. Their efforts have brought hope and healing to community across the nation. The group operates from Umoja 1 near Visa Place Stage at the International Christian Prayer Center, serving as a beacon of hope and intercession for the nation. That is the biography of the Women Interceding for the Nation and Apostle Jane Kamau. I wanted everybody to understand the oracle of hope that we are talking about, the woman of God, the woman of grace, because I want all of us to be of the same mind. When we bring her to this altar, you will understand. And if you are there and you are willing and you feel like you can join Women Interceding for the Nation, if you see somebody with a reflector, they are our security team. Ask them and they are going to direct you on how to join Women Interceding for the Nation. And if you are there and you see a form passing by, we take registration of every person, because we have a Mama Care Foundation where we give food and relief food with the Apostle Jane Kamau as the founder of Mama Care. So when we write your name, be sure that with Mama Care Foundation, we will be back and we shall stand in the gap, both in prayers and also in financial support and food substances for those who are in need. Kwa hivyo ukiona fomu inazunguka mahali pale, kubali kujiandikisha jina lako, ndio tuweze kupata majina hayo, na tukirudi na Mama Care Foundation, you shall be considered. Kwa hivyo mimi nataka sasa wakati huu
Ni kwa sababu tumemsikia, tumefahamu ni nani. Sasa kila mtu kwa miguu yake, tukienda kuingia kwa worship, nataka kila mtu akasimame kwa miguu yake, maana mmemfahamu ambaye tunamleta kwa hii stage. Tusimame praise and worship team, mukaweze kutuongoza, ndio tukaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu wakati hanga inafunguka. Thank you, Jesus.
Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu peke yako. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, tuseme umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe. Kweli wewe. Yeah, yeah. Wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe. Kweli wewe. Unastahili Bwana. Unastahili. Umeketi juu sana. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Kwenye kiti cha enzi. Umejivika. Umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe. Kweli wewe. Wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe. Kweli wewe. Wastahili Jehova. Wastahili. Oh, umeketi juu sana. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Kwenye kiti cha enzi. Umejivika. Umejivika utukufu. Hey. Wewe ni Mungu. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu. Hallelujah. Oya moko maku na iguru uge kweli wewe ni Mungu. Uri hau uri onokera hau gitini uke githathayagia Ngai uge kweli wewe ni Mungu. Uma hau iteini uge kweli wewe ni Mungu. Songe hapa mbele useme kweli wewe ni Mungu. Nikio tukite tukogana thiini wa gikaro giki ni tondu we niwe Ngai. Tusonge hapa mbele tukisema kweli wewe ni Mungu. Ni tondu campaign ĩrĩa twĩnayo nĩ ya kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte. Kuja tu, songa tu hapa mbele tumwambie Mungu kweli wewe ni Mungu. In the mighty name of Jesus. Thank you Ngai nĩ tondu wa tha ciaku. Ona ningĩ hinya waku. Tũgĩkwambararia Ngai. Hinya waku reke ũharũrũke. Tũgĩkũgoca ithe witũ. Reke rĩtwa rĩaku rĩonekane. Thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩaku itheru. Nĩ twahoya wega waku Ngai. Wonekane kwa ihinda rĩrĩ na gwa ithaa rĩrĩ. Tũtingĩnoga ithe witũ nĩ gũgũthathaiya. Tũtingĩnoga ithe witũ Mwathani nĩ gũkũgoca. Tũtingĩnoga nĩ gũkũhoya Ngai. We ndwĩtagwo Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkaga. Ĩndĩ wĩtagwo Ngai tondũ ũyũ nĩguo mũtugo waku. Mũtugo wa gwĩka maũndũ mega. Mũtugo wa gũkũgoca. Mũtugo wa gũkwambararia. Thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩaku itheru. Nĩ twahoya na ningĩ twetĩkia. Na tuseme amen. Nyita ũcio ũngĩ na guoko mwĩre ũka haha nĩgetha tũkaribishe our apostle. Mwĩre ũka haha mbere tũgoce nĩgetha tũcoke tũkaribishe mũtungatĩri witũ. Mwĩre acoke na haha. Mwĩre acoke na haha. Mwambie asonge hapa. Songea huku mbele. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Andũ a mwena ũyũ nĩo ndĩrarĩria mwena ũyũ. Ninyi mwambe tusonge pande hii. Ili tukaribishe apostle kwa nyimbo kadhaa then tuingie worship kidogo. Kwa nyimbo kadhaa. Arĩa me harĩa wenye wako pale ndio nawaambia wakuje pande hii. Arĩa me harĩa nĩo ndĩrera. Arĩa maraigua tu. Arĩa ndĩmaraigua tu. Tunakaribisha sana. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mungu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo. Amina. Reke tugoce ithe witũ na ithe witũ atũrathime. Wacha tumsifu Mungu na Mungu atatubariki. Ruga guo. Ruka. Ruga guo hanini ũguo. Ruga guo hanini ũguo.
Niko inaro porwa gutoria muthenya wa mothe ni undu wa tibaga iuria akiruta kuri thirwe tarikinirio nigia kiaro akio gituika kiburi ni anduirire mwathani baracethe na mageria kutanira kiugite ni mbere yake na ndigukumirie ndakocaga ritwa riake tondu we ni Ngai. Rugaruga uguo Roho guo ni mekuru ya thayathe na thianagia na nie kuri na na gutarinda ndirikaga ndiri undu ingitigira tondu ndi nake Jesu murugi wa Juda roga iguru tugane andwirire mwathani baracethe na mageria kiugite ndi mbereku ni nakocaga ritwa riake ni ukaitoine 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 ni ukaitoine ni ukaitoine ni ukaitoine ni ukaitoine uso wakwa upea jikala ne igwete Jesu wakwa upea jikala ne igwete Jesu wakwa upea jikala ne igwete ni Jesu wakwa upea jikala ne igwete Jesu wakwa upea jikala ne igwete Ngai wakwa gwito witu kwega gwito ni matrine ate gwito kwega gwito ni matrine ate gwito kwega gwito ni matrine
Yeah. Mũthenya ona ũtukũ ũmenyagĩrĩra maitho maku niĩ mũthenya ona ũtukũ ũmenyagĩrĩra maitho maku atĩ ona nguo cia kwĩhumba ciothe no ũngĩthekia hinya waku niĩ mũthenya ona ũtukũ Yesu teng'era mũno teng'era mũno ĩra ũcio ũngĩteng'era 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 nĩtugereria nĩ ndĩaneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mwĩrĩga-inĩ ni mũrita-inĩ ni nĩ hatharũku ni mbiri mbiri geithia mũndũ mbiri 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 guoko igũrũ tuge mbiri rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Nini Jesu vitu irio ya kanyoma maria kamore dakanyota eni karaine yake eni siama emera mae matari eni biri rai gedi makiora emorata mwega unyendete Jehova Ngai Jehova dayoraganana okagoro edere edie nego kumia Ngai monyobi Yesu lebaraku baba yangu mana wasine yangu ayo koko iguru gwo Yesu Yeni donani na dose kwa igatheka ikioragia Yeni o maupagere Jehova Aniegu anego kumia Ngai monyobi Aigoro le twareaku baba Ofotoraga ajetagirira mwathani Eni ukodoraga Atia enariria goka Jehova enariria goka Eni gatwĩkanĩria gatagatĩ-inĩ Eni thie mũriri Eni gatwĩkanĩria atwĩkania mũrĩiri Atia enariria goka Ithu enariria goka Mwathani enariria goka Eni enariria goka Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa Nĩagũrire na thogora akĩhũrwo nginyaritũga Jesũ akĩhũrwo Eni ndĩmũgũre na thakame harĩa thũ itangĩhota Nĩtugeraria
Nadira kamisa kina Bedinego marega koina maiki wa mwakine maiki wa mwakine nani akuga demogore na thakame ni hare athaitage otakuhinyĩ ĩkĩgocanirio cia Ngai ĩkĩgocanirio cia Ngai ĩkĩgocanirio cia Ngai ĩkĩgocanirio cia Ngai njainĩ ciaku Ngai ĩkũgoca mũthamaki ũrĩa Baba wĩkĩte awĩkoma kũgegania igongona rĩrĩ kũruta ĩtĩkĩrĩke harĩwe ĩtondũ rĩatĩkĩrĩka indo guoko igũrũ na tuga ithuothe zuguka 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 igo nĩguo ndĩinaga Saga jonore aria makonyararete ona ngoro maturagio inya no hoti waku Baba ukemaura ino kuuka mageuka maboro toria mugo ubora wako igoro netuga nĩguo ndĩinaga waigo awetu ndikairathima twaku kairathima twaku kairathima twaku ndikairathima twaku kairathima twaku ndimate gũkũinĩra mate gũkũinĩra atĩ no wambĩrĩrie nayo no wambĩrĩrie naniĩ atĩ no wambĩrĩrie norĩa no wambĩrĩrie nayo wambĩrĩrie apostol wambĩrĩrie apostol wambĩrĩrie apostol atĩ ote gũkũinĩra ote gũkũinĩra Ngai wakwa nĩtũine Gĩcayuni zuguka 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 weni nĩtũine Gĩcayuni weni nĩtũine atĩ nĩtũine Gĩcayuni Bwana atĩ nĩtũnyitwo nĩ Roho nĩtũnyitwo nĩ Roho nĩtũnyitwo nĩ Roho atĩ nĩtũnyitwo nĩ Roho weni nĩtũnyitwo nĩ Roho atĩ nĩtũnyitwo nĩ Roho nĩtũnyitwo atĩ nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni atĩ nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni atĩ kairathima andũ aku kairathima andũ aku atĩ mahote gũkũinĩra mahote gũkũinĩra Jesu ĩna wambĩrĩrie noyũ na wambĩrĩrie no na wambĩrĩrie noyũ atĩ na wambĩrĩrie noyũ Ngai wakwa na wambĩrĩrie noyũ atĩ ahote gũkũinĩra ahote gũkũinĩra ahote gũkũinĩra kũgũrũ kũmwe nĩtũine Gĩcayuni Jesu ĩni nĩtũine Gĩcayuni atĩ nĩtũine Gĩcayuni
nĩtũihũrio na roho nĩtũihũrio na roho nĩtũihũrio na haleluya ate nĩtũihũrio na roho inua mkono wako juu peperusha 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 achilia zunguka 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 peperusha peperusha wera kararia gotokere kararia wera kararia hai gai wako jiachilia sioboka daimono siadena daimono sioboka daimono siajakarada sioboka siomaraya sioboka siaragi sioboka esiasio sioboka esiarevi sioboka esiasio sioboka ate siarevi sioboka koyosiana sioboka ate daimono sia Kenya ate daimono sia Kenya ate daimono sia ngaragu daimono sia kohotherwa horu daimono sia Ukimomoka neinaje babu ndiye ukimomoka Israeli makinya Jordani Erigaro Jordani une kaitora eje tajakarada tajakarada iteiro Rodigaro alero nana rojerigo Ukimomoka neinaje Ukimomoka Ni magalioro kae mothe wa mbere akarewa gatatu no akana atano kinya gatatu wajaje bakio kamole wajaje bakio rodigaro arero nene ajeriko ukimama ate ukimama kae ina roroka ina ate ina roroka ate ina roroka ate ina roroka ate kaiba majeteka riria kugukaira na guthaitha igora uthambia ni kweruha na turakugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire ona ndugetikire Ngai ni magokundiria thiki arĩ ndũrũta nyongo nĩmaingĩ magũage narĩake magokĩra na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Jesũ ona ndũgetĩkĩre Ngai Mwathani ona ndũgetĩkĩre Ngai ni wanyonire ndĩmwe na mĩrĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuakire na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Jesũ ona ndũgetĩkĩre Ngai magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ ndĩgaĩire Mwathani gĩtuĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ona ndũgetĩkĩre Jesũ ona ndũgetĩkĩre Ngai atĩ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra na gũthaitha igũra ũthambia nĩ kwerũha na tũrakũgocaga
gogocaga eni ona ndugetekere eni ona ndugetekere eni ona ndugetekere eni ona ndugetekere Ngai Jacaranda ona ndugetekere Ngai Jacaranda ona ndugetekere Ngai eni magai makegayo Datora gogocaga ona ndugetekere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Women interceding. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akauliza iko wapi skati? Ndio unasema we ni women interceding. Nikamwambia hata Hezekia alipoenda kwa maombi kwa sababu kuna wanawake wameshindwa kuzaa, ilibidi atoe malongi, atoe avae gunia. Nguo ambaye ni ndefu ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Nguo ambaye ni ndefu ni akina nani? Basi ukivaa kama mama unaweza kuomba, lakini ukivaa kama mwanaume unajisikia sukari. Haleluya. Roho ya nanga. Wale wako hapa mnaweza nibaki watu wangu wawili, mnaweza kuja hapa mbio. Haraka haraka kitu. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Haleluya. Roho ya nanga. Roho ya nanga. Roho ya nanga. Roho ya nanga. Oh Yesu kanita. Yesu kanita. Ya Yesu kanita. Yesu kanita. Haya twende DJ, masaa ni ya kukaribisha maombi. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Haraka kidogo. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Hale. Roho ya nanga. Hale. Na Yesu amenita. Yesu amenita. Yesu amenita. Yesu amenita. Roho amenita. Roho amenita. Yeye amenita. Yeye amenita. Yesu amenita. Yesu amenita. Roho ya nanga. Roho ya nanga. Roho ya nanga. Roho ya nanga. Ndiye ya nanga. Roho ya nanga. Yesu amenita. Amenita kwa Injili. Yesu amenita. Amenita niongoze. Yesu amenita. Amenita kwa wema. Ya roho ya nanga. Roho ya nanga. Dala wa. Dala wa. Dala wa. Dala wa. Wasena Yesu, wasena Rwanda. Wasena Yesu, wasena Rwanda. Wasena Yesu, wasena Rwanda. Wasena Yesu, wasena Rwanda. Nani ate Yesu nifate nani? Nifuate Yesu nifate nani? Nani wache Yesu nifuate nani?
Wanini wache Yesu nifuate nani? Wanini ache Bwana nifuate nani? Wanini ache Yesu nifuate nani? Wanini ache Yahweh nifuate nani? Nini wache Bwana nifuate nani? Wani wache na Yesu wase na Rwanda. Wanda wase na Papa wase na Huina. Wanda wase na Papa wase na Huina. Wanda balosi bareba na wase na Huina. Wanda balosi bareba na wase na Huina. Wanda ni wache Yesu nifuate nani? Wanini wache Bwana nifuate nani? Wanini wache Bwana nifuate nani? Wanini wache Baba nifuate nani? Wanini wache Baba nifuate nani? Wanini wache Yahweh nifuate nani? Wanini wache Bwana nifuate nani? Wanini pate wanini ache Yesu? Wani wasenda Rwanda wasenda Rwanda. Kando senda Yesu wasenda Rwanda. Wanda wasenda Yesu wasenda Rwanda. Wanda wasenda Papa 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 wasenda Rwanda. Wanda balosi bareba na wasenda Rwanda. Wanda bachaye bareba na wasenda Rwanda. Wanda wasenda Yesu wasenda Rwanda. Wanda wasenda Yesu wasenda Rwanda. Wacha roho aseme, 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 wacha nabii aseme, wacha roho aseme, Jakaranda aseme, Nairobi aseme, wacha Mungu aseme, wacha Mungu aseme, wacha Mungu aseme, Nairobi aseme, Jakaranda aseme, na Soweto aseme, na Kayole aseme, wacha roho aseme, wacha roho aseme, wacha Baba aseme, Jakaranda aseme, le roho abole, le roho abole, Jakaranda abole, le roho abole, Nairobi abole, le roho abole, le roho abole, le roho abole, roho la roho, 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 shuka, shuka, roho, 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 kamaombi, roho, kamaombi, roho, roho, shuka, roho, shuka, roho, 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 wa ibada, roho, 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 haleluya. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama
kama wewe. Kwa hakika kuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu Mfalme. Tunasema ni asante kwa ubali umetuleta Mungu. Kwa hakika tumeona nguvu zako, tumeona uso wako Bwana. Pokea sifa na utukufu Baba. Bariki watoto wako. Hawa watu wamekusanyika mahali hapa Bwana kusikia kutoka kwako. Wakumbuke Bwana. Wainue na ukawatende mema. Katika jina la Yesu Kristo, pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele. Oi, Jacaranda oi. Wamama oi. Wazee oi. Vijana oi. Pigia Bwana Yesu makofi. Wow. Mungu akawabariki, akawatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako umwambie, mahali hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mahali hapa kuna Mungu mkuu. Na sitaondoka vile nimeingia kwa uwanja. Nitaondoka nikiwa nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nataka Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Senior Pastor Judy Kamau. Bwana asifiwe. Tunahudumu na kanisa la International Christian Prayer and Church pale Umoja, tukiongozwa. Sema tukiongozwa. Bwana asifiwe. Sijasikia vizuri. Sema tukiongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Jane Kamau, ambaye ndiye anapeperusha bendera ya Women Interceding for the Nation. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kumjua? Wangapi wanataka kumuona? Bwana asifiwe. Tulia sasa. Bwana asifiwe. Tulia. Ako pamoja nasi ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Na kwa hakika tunajua, tulia mahali huko. Na wewe unasikia hii sauti, karibia. Leo kuna uponyaji mahali hapa. Bwana asifiwe. Leo kuna kukombolewa mahali hapa. Leo kuna kubadilishiwa maisha mahali hapa. Leo Bwana asifiwe. Kuna miujiza itafanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipojua kuna Mungu. Bwana asifiwe. Lile jiwe umekanyanga siku ya leo, mahali umekanyagisha miguu siku ya leo, jua Mungu wako hapo na wewe haujui. Bwana asifiwe. Yale yatatendeka ndio itakufanya ukajua ya kwamba Mungu kwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Wacha nimwalike Apostle Boy kutoka Roiro, kutoka Nyeri, akaweza kutuongoza. Yeye ni mchungaji na ni mmoja wa hiki kikundi cha Women Interceding for the Nation. Bwana asifiwe. Hizi kanisa ni muungano wa maombi. Bwana apewe sifa. Hata wewe karibia ukuwe mmoja wa huu muungano. Hizi kanisa, hizi dini, huu ni muungano wa maombi ambao tunajiita Women Interceding for the Nation. Bwana asifiwe. Mahali hapa tumekusanyika watu wa madhabahu mbalimbali, watu wa makanisa mbalimbali, tumekusanyika mahali hapa kwa maana kampeni ambayo tuko nayo ni ya kusema Yesu alishinda. Bwana asifiwe. Hatutaki kusimama na dini. Wakati tutafika juu mbinguni, hakuna mtu ataitwa kwa dini yake. Bwana asifiwe. Sisi wote tunafanya kampeni ya Yesu kusema kwa hakika alishinda kifo na mauti, nasi tutashinda. Bwana asifiwe. Wacha tumwalike Apostle Jane kutoka Nyeri akaweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu, na Mungu akawabariki na akawatende mema. Amen. Hallelujah. Let's appreciate our pastor in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Si wacha tumshangilie kwa neno na mara 3 Jesus. Sema mara ya pili Yesu. Mara ya 3 Jesus. Oh, hallelujah. Baba ni asante jioni ya leo. Mtakatifu wa watakatifu twakupa sifa. Mwenye enzi zote Mungu aishie milele. Ni kwa sababu ya nafasi nyingine Baba ambao Baba tumekusanyika tusikie sauti yako my Father, tusikie neno lako Jehova kutoka kwa nabii mtume wako my Father ambaye umemtuma kwa kusudi lako Jehova, kwamba tumekusanyika mfalme wa ajabu na mahala hapa Mungu wa Israeli umekuwa tukisema huko hapa Baba. Hata wakati una dakika hii tunajiandaa mfalme wa ajabu, mioyo yetu Jehova twaiteka kwako, kwamba katika jina la Yesu Kristo restore this minute oh God, we declare in the name of Jesus, hakuna neno lingine litakalosimama Bwana ila tu neno lake katika uwanja huu ambao tunateka nyara kila ufalme ambayo Baba unakusanyika, ambao unajiandaa my Father, ufunga masikio ya watu wa Mungu wasije wakasikia neno lako ambao tunafungulisha Baba, masikio ya kiroho Mungu, masikio ya kiroho tunayafungua tuweze kusikia sauti yako. Tumejiandaa Baba, hawa ni wa mama my Father, kuna wa baba hapa Jehova, kuna vijana mkutano huu, kuna watoto mfalme mwema, sisi wote Baba yangu tunakuja kutoka kwako. We are waiting from you. It is all about you Jesus. Oh shine my Father, jiandae kwa moyo wako, ambia Mungu akusaidie neno linaloletwa na mtume likaweza kusaidia maisha yako. It is now in the minute, in the name of Jesus. Roho Bwana chukua nafasi yako, mtume wako ukamwandae, ukamwinue kiwango kingine leo, ukatumie Jehova Shama zaidi alivyomtumia jana, akaweze kunenea ndoa hii, akaweze kunenea familia ambazo zimeisha zisimame, anene nchi yetu Baba, anene hata kanisa Mungu, uandae Jehova Masaya, shukari ya Jehova, shukari ya Jehova Masaya, inua moyo wake zaidi, roho zisizo za kawaida, roho zitokazo mbinguni, shuka ndani yake Masaya. Oh Pepo wa Roho Mtakatifu, ingia ndani ya moyo wake. Oh shai Masaya, rikaya ribozeria, weke shenda na mazika, ambani asante mfalme, unatenda kwa sababu wewe ni Mungu. Jehova ni asante riba, wekerere rebozaya, rikendere ribozeria, shukari vinete Jehova, indari ya sayo masiki, wekerere rebozikeria na, acha itadeka mapenzi yako, ogara sheka tereriba, usiache mmoja atoke hapa kama yuko vile alivyokuja. Angalia unyenyekevu wetu, angalia unyenyekevu wetu, angalia mioyo yetu Baba, angalia vile tumekusanyika, usikubali turudi vile tulikuja. Abia Mungu akusaidie, usikuje tu utoke mavile ulivyokuja, kwa sababu Mungu ameandaa. Thank you Holy Spirit, unatuandaa Masia, shanda mazekerewa, ikerewa shanda Masaya, katika jina la Yesu tumeomba, tumeshukuru na tumeamini, na sisi wote tuseme amen. Na sisi wote tuseme amen. Amen. Hallelujah. Vile umejiandaa kwa moyo wako, kubali siku ya leo, usitoke vile ulivyokuja. Najiomba kwa unyenyekevu, tulio mbali na waomba, niko na masada dakika ya kuanza kumwalika mtume ambaye ameitwa na Mungu. Njoo tu karibia, karibia ndugu yangu, uponyaji wako uko hapa. Karibia mama, anza kukaribia. Mungu awabariki, Mungu awabariki mnavyosonga. Njoo nitusikie vile Mungu anasema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kukaribia, asante nyinyi mnatoka mbali, asante mkija kusikia. Na sasa tuinue mikono yetu juu. Inua mikono yako juu. Wale mlio kwa tent, naomba msimame, naomba msimame. Angalia sasa ni wakati na dakika. Inua mikono yako juu, sema haleluya kwa Mungu. Tukuza Mungu, pigieni Mungu makofi. Let's appreciate our Father. Inua mikono yako kwa sababu Mungu ametupatia nabii. Pigia Mungu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya. Huyo ni Mungu wetu. Hiyo makofi haijatosha Mungu.
Hey! Yes! Hey! Hey! Karibu sana mtume wa Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. We appreciate and love you. God has been good to you. Umekubarika mbele yetu, hata mbele ya kiti cha enzi. Mungu akubariki. Unavyotumiwa, Mungu akuzidishie. Neema ya Mungu ikuzidi. Kibali cha Baba kikuzidi. In the mighty name of Jesus, we surrender to you. Oh, Shaya. Hallelujah. Tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Tazama wakuone wewe, Kayanda baseketa, ekendele baseketa rabase, ekendele rabase, ekendele baseketa rabase. Jesus, thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Oh yes. Thank you Jesus. Thank you Father. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wanajua Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Shaka yantererebo. Oh yes. Nikupendwa, tulipendwa na Bwana. Nikupendwa, tumependwa na Mungu. Nikupendwa, tumependwa na Jehova. Akatupenda, akatusimamisha. Akatupenda, akatujali, akatupa uhai siku ya leo. Jana tulikuwa mahali hapa na Roho wa Mungu akanena, leo tutakuwa na maombezi ya shule zote sababu ya risk ya watoto wetu. Nikawatangazia kila mmoja ende andike majina ya mashule zenye watoto wenu na majirani, zile shule wajua uandike. Tunakabidhi hizo shule katika ya madhabahu. Roho Bwana katahadhari kutokana na watoto wetu. We have to be very careful in this season because of our children. Hivyo siku ya leo ningehitaji majina ya shule zile unazijua katika nchi yetu ya Kenya. Hata kama iko Nairobi, shule yote ile unaijua, nahitaji majina ya mashule, maana tunafaa kuandika ndio tuweze kudedicate those schools mbele ya madhabahu ya Bwana kwa wale watoto wote wanasoma huko. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kuna mambo mengi sana nayahisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huu uwanja ninataka kuutamkia baraka before tuendelee. Nataka kubariki uwanja before tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefirisikia katika huu uwanja kwa madhabahu yenye yanaendelea katika huu uwanja. Kini kwa yote tushukuru Bwana,
kwa yote ametenda, kwa yote anafungua na anafunua. Na wakati Mungu anapoongelesha taifa, anaongelesha taifa maana ako tayari kuliponya. Mungu ako tayari kuponya taifa letu la Kenya. Mungu ako tayari, maana yeye ni Mungu mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu, watu wako tayari, na tunaamini Kenya haitaangamia katika jina lake Yesu Kristo. Kenya tutasimama, no matter the challenges, no matter what is how and what is going on. Kenya itasimama. Kumbuka, nashukuru Mungu maana ametenda. Wakati watoto walijitokeza wakawa na maandamano, tulisimama na Mungu akasimamisha maandamano kwa nchi ya Kenya. Wakati kulikuwa na high tension, kukawa na tension, kukawa kuna pangwa maandamano sababu ya impeachment yenye ilikuwa, tulisimama na tukakanso na tukaambia Mungu, Kenya hakutakuwa na maandamano tena. Maana wakati watoto watu wanaandamana, unapata sisi ndio tunabaki wazazi tukihesabu hasara. Maana wengine hawarudi, wengine wanakuwa viwete, wengine wanapata majeraha, wengine wanapoteza mioyo. Na tukatangaza tukaambia Mungu, Kenya hakutamwagika damu mara ingine. Kuna madhabahu siku ya leo tunataka kusimama na kuicancel. Kuna revelation, Roho wa Bwana akaninenea akaniambia ya kwamba Kenya independence ilichukuliwa na umwagikaji wa damu. Wazee na mababa zetu walimwaga damu ndio wakapokea freedom of this country. And that is why that altar till today you claims damu ya wananchi. Na ndio mnapata Kenya, ufalme ukivuka uende kwa mfalme mwingine, unapata lazima damu imwagike. Maana hayo ni madhabahu yanaongea katika nchi yetu ya Kenya. Na siku ya leo tunasimama tukikanso ati hakuna ufalme utabadilika na damu katika jina la Yesu. Kutakuanga na peaceful election in Kenya. Hakuna damu itamwagika tena wakati tunasimama tukanso hayo madhabahu inabadilisha kiti. President akiingia lazima kuwe na damu imwagika. Maana kuna madhabahu ilisimama wakati uhuru wa Kenya ulipiganiwa na hakukupata mtu hata siku ya leo wa kukanso the altar of bloodshed when tunachukua ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kawa ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na siku ya leo usiku Mungu akanenea akaniambia, this is the time. Maana mikutano mingi ya kisiasa imekuwa ikifanyika katika uwanja huu wa Jakarta. And nilimwambia jana the meaning of Jakarta, it is about rebirth. Praise Jesus. Amen. Na Mungu akataka madhabahu tuyafanyie hapa. Maana katika huu uwanja ndio kuna kuanga wanasiasa wengi. Wengi wanamea kutoka hapa, wengi wanazaliwa kutoka hapa. Siasa duni, siasa nyingi zinafanywa hapa. Watoto wetu wananunua pesa kidogo kutoka huu uwanja. Tumekuja kukanso na kusema pia ukabila utaisha in our country. Bwana Yesu asifiwe. Tunakanso hata roho ya ukabila. Kenya ni moja, tutaongea na sauti moja. We have power and authority. Tukanso na kunyamazisha every other which is trying to rise against our country Kenya. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We are going to silence today all altars we try to raise against our people, against our country Kenya. We are going to stand strong and we are going to stand
our country. Kenya is not going to sink. I can remember there is a time God showed me Kenya ilikuwa kama kasosa, kale kasahani kadogo, na nikaona imekamatwa na ikakuja na ikaingia mahali na ikasink na ikaisha. Kumekuwa na tension in our Nairobi, Kenya. Mungu amekuwa akiongea about magaidi in Kenya, na tunatangaza siku ya leo tumekuja kunyamazisha, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Tunanyamazisha hiyo mipango yote inapangwa kumaliza town ya Nairobi. God has given us power and authority. Na jambo lingine ninatangaza ni kwamba God ametupea uwezo wa kufanya kitu kiwe kitu cha kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. But God has warning those who are in the seats na wanaendelea kuabudu miungu za bahari. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekaria viti na wanaenda kuabudu miungu za bahari, ninawatangazia ya kwamba Kenya haitaabudiwa na waabudu sanamu, haitaongozwa na wao inamia miungu za bahari. Hata umekaria kiti gani na unanamia miungu za bahari, tunakung'oa in the mighty name of Yesu Kristo. Kenya itatawaliwa na wale wanaoabudu masanamu. Wale viongozi mumekaria viti na mnajua mnainamia miungu za bahari, hamutaendelea in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We are going to pull you down. Either mubadilike ama muondoke. Amen. God has given me power and authority to do it. And I'm going to do it right here today. And you will see the consequences which will follow after this. If you are not going to church, if you are not going to come back to Jesus, it is not me. It is God. It is God. Watoto, wajane, corruption, shida kila mahali, maisha ikawa juu. Na wakati Mungu atakria our country, seasons zitabaki. Seasons zitabaki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile kitu nataka kusema, kwa Mungu hakuna mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Mungu hakuna mkubwa. Kwa Mungu hakuna mkubwa. Na hakuna mtu anafariki anazikwa juu, sisi wote tunazikwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna anayezikwa kwa anga, hata ikiwa unakaria viti, hata ikiwa unaishi wapi, wakati unafariki unaenda chini ya mchanga. Na hakuna anayezikwa shimo kubwa kuliko mwingine. Praise God. Amen. Hey. Hata ukiwa na utajiri umetoshana namna gani, kumbuka siku moja unaenda chini na hautaenda na chochote. Hata uwe na majina ya aina gani, huku umekaria viti gani. I want to remind you people of Kenya, nyinyi mnajipiga vifuati ni nyinyi kusema God is mad with you. Wananchi wamelia na Roho Mungu akasema ya kwamba machozi ya wajane yamemfikia. Machozi ya wanyonge yamemfikia. Akasema ni wakati umefika atetee wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Our God is faithful. God is faithful. Mungu sio kama mwanadamu. Na jambo moja linanifurahisha na Mungu, hakuna consultation fee. Praise God. Amen. Hakuna consultation. Atulikosa kwenda kwa Mungu because you have nothing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Mungu ni watu sisi wote. Mkubwa, mdogo, masikini, tajiri, wako
sisi wote. Hata wale wamelazwa hospitali bado wanaita yule Mungu uliita leo. Na walilala na walikuwa kama wewe siku moja. Wakajipata hawezi tembea tena. Wakajipata hawezi kula vile unakula. Wakajipata hawezi ongea vile unaongea. Tumepewa vinywa za kumtukuza Bwana. Lakini wengi badala kumtukuza Bwana, vinywa zao zimekuwa za matusi na kulaani wengine. Your days are numbered. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka unisomee hiyo kitabu nikimalizia ndio tuingie kwa madhabahu. Exodus 34. Nataka unisomee. Mungu ni wa rehema. Wakati aliita Moses in Genesis 32 akampatia tablet of 10 commandment. Wakati Musa aliteremka kutoka mlima Sinai, alipata watu wamekosea na wamegeuka Mungu. Na maandiko yasema aliangusha those tablets ikavunjika. Na Mungu akamwambia in Genesis 34, in Exodus 34, akamwambia panda, ujitengenezee tena upande. Alimhurumia maana yeye ni Mungu wa huruma. Hey. Nataka kuambia ya kwamba hakuna makosa. Hakuna makosa Mungu hawezi samehea. Hakuna dhambi Mungu hawezi akakusamehea. Hata uko ulifanya nini, wakati unasarenda kwa Mungu anakusamehea. Hata ikuwa ulifanya nini, wakati unarudi kwa Mungu kuna msamaha. Ukiombewa na wachungaji uombewa msamaha. Maana tulipewa authority na Yesu Kristo. Akatuambia kwamba tutembee dunia mzima na wale wote tutaombea dhambi wasamehewa, watasamehewa na wataokoka. Yesu Kristo hakusema ni dhambi gani, lakini alisema yeyote atakuwa akiona ni mwenye dhambi akuja mbele zetu tumuombee msamaha, ni kwamba atakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna dhambi ulifanya, kama kuna makosa ulifanya, umeishi ukiambiwa ati hakuna kusamehewa, nimekuja siku ya leo kukuambia kwa Mungu kuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Mungu kuna msamaha. Maana Mungu ni Mungu wa rehema. Ni Mungu wa rehema. Hebu tusomee tusikia kaambia Musa namna gani. Mstari azia mstari wa 5. Tusiende juu sana. Wa 5 mpaka wa 8. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka 34 kuanzia mstari wa 5. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule ni Mungu aliita Musa akamwambia apande, akampatie another 10 commandments amwandikie. After kuvunja zile za kwanza, Mungu alikubali kushuka. Alisamehea Musa kwa yale yote alifanya, na akashuka mbele ya Musa na akasimama kando, na Mungu akajiita jina lake. Akasema yeye ni nani? Akasema Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaelezea Moses ati mimi Mungu ni Mungu wa rehema. Mimi si mwepesi wa hasira. Na ndipo unapata kuna makosa, kuna dhambi, kuna makasiriko yake, lakini ametuvumilia tuende kwake tukaombe msamaha na atatusamehe. Maana yeye ni wa rehema. Mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ati anasamehe maelfu na maelfu makosa na dhambi. Kuna makosa na kuna dhambi. Makosa ni ile inakupata bila wewe kujua, ile unaenda unakanyaga kadudu
nimesema hivyo, kuna watu wamepotea akili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu nimeona akili zao zimekimbia. Wanaitwa Kenyans. Wanaitwa Kenyans. Ulikanyanga. Ulisukumiwa dhambi, ulisikia. Ukaona na macho, hayo ni makosa. Maana huwezi tabia kama umefunga, lazima utazame. Na vile Kenya imeharibika, watoto wetu wanavaa vile wanavyotaka. Unapata hata kama utaki kugeuka, unageuka tu unatazama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapatana tu na makosa bila kujua. Unapatana na makosa na kuna dhambi. Dhambi ni ile unapanga. Ile unapanga kumaliza mwenzako. Ile unapanga kuharibia mtoto wa jirani maisha. Ile unapanga kwenda kuiba. Ile unapanga kwenda kuua. Hiyo ndio dhambi. Na Mungu anasamehe zote. Dhambi na makosa anasamehea zote. Maana yeye ni mwingi wa rehema. Wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna jambo moja. Anatuhesabia makosa yale na dhambi tunazozifanya. Mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana tutafanywa. Hatutasezeka kwa damu iliyomwagwa. Kwa hakika Mungu ni wa rehema. Atatusimamisha. Atatutetea. Tutazaliwa upya siku ya leo. In Jesus name. Maandiko yasema wakati Musa akasikia hayo alisujudu. Ndio. Wakati Musa alisikia hayo akasujudu. Yes. Nataka tuingie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We want to declare here. Hallelujah. Naomba wale mko mbali mkaribia tuingie kwa ibada officially. Nachukua dakika kidogo sana. Na naweza hurumia yeyote yako mahali hapa. Ulifika na urudi na shinda zenye ulitoka nazo kwa boma yako. Achani tukaribia ndio tukaombe Mungu pamoja. Wakati tunapoingia kwa ibada, Roho wa Bwana haendi kutafuta walio kule kando. Maandiko yasema aliponya wenye walienda kutafuta uso wake. Nawe umeingia katika huu waja siku ya leo. Boma yako iko na shinda kuishi. Umeishi na magonjwa. Uko na familia wenye ni wagonjwa. Kume na matatizo kwa familia yako. Now it is the time. Tukiendelea kuomba, tukiendelea kuworship. Tuendelee kuworship na kulilia Bwana. Tunapoendelea. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
tunaomba. Yes. Ewe Mungu na Baba yetu, tunakuomba hii siku na masaa haya, tukikupa sifa na utukufu, ewe Jehova Jireh. Tazama mbele ya madhabahu yako, wako na mizigo na wako na matatizo Bwana. Hata nyuma yangu kuna wale wamesimama kando na kando Baba, na uwanja umefurika watu wako. Mamba yeyote anasikia hii sauti yako ewe Mungu, naomba Yesu katunganisha tunapoingia kwa ibada. Tazama Jehova, ukasema Kenya yetu imekuwa na kilio sababu ya umwagaji wa damu wenye umekuwa ukiendelea mahali katika nchi ya Kenya. Bwana, ninasimama siku ya leo kwa ibada, unapotuongoza hii siku kwa kunyamazisha madhabahu yote ya umwagikaji wa damu Jehova. Tazama ukaninenea ya kwamba Kenya kumekuwa na umwagikaji wa damu, na ndio tumekuwa tukiteseka kwa miaka na miaka Baba, na tukakuomba msamaha kwa our president. Oh my God, tunakuomba siku na masaa haya, tunamkabidhi mikononi mwako Bwana Yesu Kristo. Wewe ulimwagika damu msalabani, tunaomba ukamuongoze wakati huu Jehova. Tumesimama kwa mwanya Mungu, kasema tukasimame kwa mwanya, na yeyote na chochote tutakuuliza, kwa hakika ukasema utajibu kwa wakati huu na masaa ya Jehova. Nasimama kama nabii au prophetess of Kenya, ninatangaza msamaha Bwana kwa our president, oh God, kwa our leaders Jehova. Tunaomba ukawasamehe, ukawaoshe na damu yako Yesu Kristo Jehova. Tunaomba ukawaoshe, wakakubariki kwako Bwana. Tabaraka zekete kereboka. Tazama roho ya rejection imekuwa ikimfuatilia Bwana. Tumekuja siku ya leo tukiomba Jehova Jireh, maana tutaendelea kuteseka. Tunarani hii roho mahali ilitoka, tunanyamazisha hii roho ya rejection in the mighty name of Jesus. Jehova, tunaomba tunanyamaziza hii roho Bwana, ati mahali popote akisimama kwa hakika watu hawataki kusikiza. Jehova, tunaomba ukambadilishe, badilisha our president, oh God, badilisha Jehova Jireh. Simama Baba yangu, watoto tunateseka, wamama wanateseka, wajane Jehova Jireh, maisha imeturemea Baba, mubadilishe. Bwana ndiye amekalia kwa kiti. Jehova, tuwazibira wewe, tunaomba tu Mungu wa majeshi ukamsimamishe Bwana. Hatuna lingine, hatuwezi sema jambo, maana kwa wakati huu ndiye amekalia kiti. Baba, tunazidi kuteseka Baba, musamehe Jehova, musamehe Jehova Jireh yale yote aliyotenda, katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kutangaza wale watu wote wamekuwa wakinywa pombe, tunataka kulaani ile pombe na mihadarati yote imekuwa ikitumika na watoto wetu. Hii nimeshika hapa ni pombe. Hii pombe, wewe pombe, tunakulaani, tunakulaani wewe pombe, tunakulaani wewe pombe. Umeharibu watoto watu, vijana watu wamekosa kuoa, maisha yameharibikia watoto watu. Wewe pombe, tunakulaani siku ya leo. Wengi wanajaribu kujitoa kwa hii minyororo, wameshindwa na kujitoa. Tunatangaza saa hii, hii pombe tunaimwaga chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna watoto wetu watarudi kukunywa pombe.
Oh yes, Jesus. Thank you. Na kama uko hapa ulikuwa unakunywa pombe, unajaribu kuacha, unashindwa kuja hapa. Oh yes. Unajaribu kuachana na pombe, inakulemea. Simama hapa mbele na usihaibike. Usikubali kwenda na shida kwa nyumba yako. Maana nilikuja kujua hii pombe ni madhabahu. Ilipandwa ndio watu wakaishe. Ilipandwa ndio familia zetu ziishe. Wale wote unataka kuacha pombe, hata kama wewe ni msichana, hata kama wewe ni mama, umejaribu kuachana na pombe, wako pombe imekulemea. Shaka yote. Wewe ni mama. Ndio. Wewe ni mama na kwako kuko na pombe. Ndio. Unajaribu na pombe imeishi ikiharibu boma yako. Watoto wako na bwana yako. Familia yako ni pombe. Yes. Ninataka kutangaza. Yes. Vile tumemwaga hii pombe, imekuwa ikimwagwa na machifu, imekuwa ikimwagwa na wazee wa kijiji, imekuwa ikimwagwa na mapolisi, but today tumeimwaga prophetically. Watoto wetu hawatarejea tena. Tulifanya hivi katika Roiro. Tulifanya hivi Roiro na Mungu ameokoa. Tulifanya hivi Nyeri na Mungu ameokoa. Na mimi nataka kuwatangazia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa tu ndio wanataka kuacha pombe. Sitani muokoke. Wewe unajua unatumia hata kama ni drugs. Unavuta bangi, unakula miraa. Okay. Yes. Mungu, wewe ni mwingi wa rehema wa Bwana. Kamata. Wafungulia milango zingine ya kamata. Wafungulia milango zingine ya biashara. Wafungulia biashara zinaharibu watoto wetu Kenya. Baba, tumeinyamazisha. Tumezifunga sana katika jina lake Yesu Kristo. Na hawa wametokea. Ndio Bwana. Kutoka hii saa. Yes. Hawa bamba siwahi iona ikuwe nini pombe. Ikiwe ni madrugs, ikiwe ni miraa, ikiwe ni bangi, ikiwe ni sigara. Baba, uwaondolee siku ya leo. Uwamalizia hii kiu Bwana. Wasikawahi itamani tena. Katika jina lako Yesu. Tumeomba tukiamini umesikia na unatenda. Ndio Bwana. Katika jina lako Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukaamini. Waonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Before niingie kwa maombi, kuna madhabahu tunataka kuyafanya. Yes. Tuna cancel madhabahu ya umwagikaji wa damu. Roho wa Mungu, lazima damu imwagike. Shinda sio yule wanaosimama. Shinda ni madhabahu iliyokuwa kuanzia mwanzo. Yes. Taifa la Kenya lilikombolewa na damu. Ndio. Na ndio unapata kila uchaguzi unapokuja, lazima damu imwagike sababu ya madhabahu iliyopandwa. Na ninataka kunyamazisha in the mighty name of Father. Hakuna uchaguzi mwingine utafanya damu imwagike. Kutakuwanga na peaceful elections. Katika jina la Yesu Kristo. Vitoka muna riski mioyo yenu na pesa fedha kidogo sana. Hauwezi kula kwa siku mbili. Hata hiyo siku moja haziwezi tosha. Na zinafanya unaharibu maisha yako forever and ever. I want to warn you this day. Usiwahi kubali kutumika. Usikubali kutumika. Ni mwangu salama. Nataka moja. Just one. Fungua.
shuka. Kubali kutawala Jehova Jire. Uliacha wengi na ukuwapatia ufunuo Bwana. Ukaja kwangu na ukaniambia nisimame. Baba, na ni cancel all evil altars, oh God. Na tukataane na umwagikaji wa damu. Baba, na tukataane na madhabahu ya damu. Thank you, Jesus. Oh, yes, Jesus. Jesus. Roho wa Mungu Yes, Jesus. anasema mengi ibada kama hii ilikosa kufanyika. Mengi ibada kama hii ilikosa kufanyika. Ndio Bwana. Maana kuna watu walisimama wakaongea mambo ya uongo kwa serikali ya Kenya. Yesu. Wakadanganya viongozi. Wakawapatia mwelekeo mbaya. Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you. This is not the time. Yes. Nimesikia. Mimi nitawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sababu nimesihisi sauti ya Mungu ikisema kuna watu wengi walitoa taarifa za uongo kwa viongozi za nchi ya Kenya wakisema ni manabii wa Mungu. Wa Bwana akasema ibada hii ikuwe na taratibu zake za kufanyika. Oh, yes. Hii ni madhabahu kubwa sana. Maana kuna mambo mengi Roho Bwana asema. Oh, yes. Anasema ilikosa kufanyika. Na ndio mnapauza wabeberu mtajenga madhabahu. Hakuna madhabahu ilijengwa. Mumedanganywa. Munatolewa taarifa za uongo. Hey! Oh, yes, Jesus. Mungu akawahurumia sana. Hurumia Yesu. Hurumia Ndio vijana wanaendelea kuisha wakiitwa Mongeke. Ndio wa generations. Hey! Murima, Mungu tu amhurumie. Watu wa Mauti Kenya, msipojengea Mungu madhabahu yenye mlisema mtamjengea, Mauti Kenya haitapata uponyaji. Hata museme nini, lazima mjengee Mungu madhabahu. Uliambilia Mungu mkasema ya kwamba mtajenga madhabahu, mlikosa na mkadanganya Mungu, na hayo madhabahu yanada, na ndio mlima mtanyamazishwa. Hakuna mtu wenu atapatikana, mutasukumwa na mutapatikana mahali muko, mutatolewa kwa manyumba na mutamalizika. Jesus name. Mungu akatuhurumie. This is a prophecy I want to prophesy right now. Hurumia watu wako Bwana. Hurumia watu wako Baba yetu. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Mwache kudanganya. Watu wa mlima ni nyinyi ninatangazia this message. Kumdanganya. Msipoinua madhabahu, hakuna mtu wenu wa mlima atapata kiti. Hata mfanye nini, kuna confusion itakuja. Hurumia Bwana. Mwache kutoa taarifa za uongo. Mwache kutoa taarifa za uongo. Mwache kutoa taarifa za uongo. Manabii wa Mungu ningewasihi, wacheni Mungu aitwe Mungu. Acheni tuongee tu vile Roho wa Mungu anasema. Wa Mungu akasema sio vile tunavyofikiria. Kuna mambo inastahili kufanyika. Taka worship. Thank you, Jesus.
unaweza Yesu. Mbele yako nataka tuinue mikono yetu juu. Nataka kuwapeleka mbele za Bwana. Na uwe na kuamini ya kwamba yale mambo unasikia ni mzito kwako, wakati tunaposimama kwa haya maombi, ujiachirie kwa Mungu. Sababu kuna uponyaji utashuka, kuna kufunguliwa mahali hapa saa hizi. Ninataka kila mtu ajiachilie kwake Bwana, ndio uponyaji na miujiza ikatendeke. Naweza kuwa na mtu ako jela, alifungwa na umeshindwa, kutakuwa namna gani? Kuna kufunguliwa siku ya leo. Bwana, tumekuja mbele zako tena Jehova Jire. Na kuinua wewe ni Mungu wa rehema Bwana. Jehova, ulisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye rehema. Na unasema wewe sio mwingi wa kukasirika Jehova. Tazama mbele zako kuna wazee, kuna wamama, kuna wanarika wamesimama Bwana. Hao watu wameteseka sana. Hao watu wameteseka, wamehangaika Bwana. Jehova, watazame na macho yako ya huruma. Tazama watu wako Baba, watazame Jehova Jire. Baba, ninawaleta kwako, Baba ukawasamehe yale yote walitenda. Baba ukawasamehe, waoshe na damu yako Yesu Kristo, damu yako iliyomwagika msalabani. Tunaomba Yesu na ukawasamehe. Tunaomba Bwana ukawasamehe. Jehova, watazame watu Baba, wasema ulisikia kilio chao, umesikia machozi ukayatazama Bwana. Na tazame saa hii wengi wamehangaika Bwana, hawana makazi, wengine maana hawana chakula, wanakula na bahati. Watu wanakula na bahati Baba. Aya matirege ya Korea gai, gai matirege ya Korea, hawana chakula watu wako, hawana chakula Jehova, hawana chakula Jehova, hata mavazi hawana, wengine wanafua ngazi na kauka usiku. Gai maigwera Jehova, wahurumie Bwana, wahurumie Baba yetu. Ile kitu watu wanataka sisi hatuna. Hawa ni wananchi wa Kenya, hawa ni wananchi wa Kenya. Ndio nimewaleta mbele zako. Tazama mioyo ni minyonge, wengi wameishi na madawa kwa mifuko, wengi wana afford painkillers. Jehova, akumbuke Bwana. Baba, wahurumie Jehova, wahurumie Baba yetu. Hawezi pata hata pesa ya kwenda hospitali. Wengi wameishi na magonjwa kwa manyumba. Jehova, shuka saa hii, ukafanya miujiza. Achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji. Wakati huu Bwana unatangaza moto, shuka ukateketeze madhabahu yote yamewafunga, madhabahu ya shida, madhabahu ya poverty, unaikemea, ukaachilia watoto wako, madhabahu ya poverty, madhabahu ya pombe, madhabahu ya lesbianism, madhabahu ya gayism. Jehova, tunayatangaza yafike mwisho, yafike mwisho katika jina la Yesu. Tazama watoto wetu Bwana, wengi wameingia wakawa mageni. Jehova, ndio wapate chakula za kila siku. Ninatangaza katika jina lako Yesu, katika siku ya leo unawafungua Bwana, watakuwa the same again. Wametoka kwa nyumba zao, ninatangaza uponyaji, ninatangaza kufunguliwa, in the mighty name of Jesus Christ. Wengi
wamesimama hapa. Yes. Ndio Bwana. Wamesoma sana Bwana. Yes. Wakakosa ajira. Yes. Ninatangaza. Yes. Yes. Thank you Jesus. Nasikia kuna milango ya kazi. Yes. Kuna milango ya kazi inafunguka. Kuna milango ya biashara inafunguka. Yes. Oh. Kuna milango. Baba, fungua hii milango. Fungua hii milango ya kazi. Yes. Fungua hii milango Jehova. Yes. Fungua hii milango. Yes. Nyota zilizoibiwa. Yes. Baba, zirejeshe. Yes. Rejesha nyota Bwana. Yes. Baba, wengine walinyang'anywa. Mali yao Jehova. Jehova, tunaomba urejesho. Urejesho Yesu. Tunaomba urejesho. Urejesho Bwana. Wengine ni huduma zinawasumbua. Yesu. Hizi huduma ninazitangazia siku ya leo. Baba, na zikaanze kufanya kazi. Yes. Katika jina lako Yesu Kristo. Zikaanze kufanya kazi. Yes. In the mighty name of In the Father. mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes. Thank you. Nasikia kuna miujiza inafanyika hapa. Oh yes. Tunaachilia moto sasa. Tunakamata maroho ya uchawi. Maroho yote yamefunga watu wako. Tunaikamata sasa. In the mighty name of Father. In the mighty name of Father. Achilia hawa watu katika jina lako Yesu. Ninatangaza ukuu wako katika jina lako Yesu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Wewe Jesus. umeishi na mtoto mgonjwa kwa nyumba. Yeah. Yeah. Bwana, ninataka kutangaza. Yes. Baba, tunatangazia watoto wako. Yes. Kila wanahitaji iko mkononi mwako Bwana. Yesu. Nami ninatangaza. Baba, hakuna shida tena. Hakuna kufungwa tena. Hakuna kuhangaika tena. Huu mji wa Jakarta. Huu mji wa Soweto. Stagnation spirit. Baba, tunainyamazisha. Tunabomoa. Roho iliyokamata. Vijana wakakosa kuoa. Baba, tunabomoa. Roho yote. Yafike mwisho kutoka katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kutoka saa hii. Yesu. Vijana wataoa. Yes. Vijana watahama kwa manyumba za wazazi. Yes. Na watajisimamisha kutoka leo. Manyumba za watoto wetu zitasimama. Yes. Watapata ajira na familia. Yes. Wasichana walikataa kuolewa. Yes. Hawapati waume wa kuwaoa. Yes. Baba, tunatangaza. Yes. Hii familia ilikamatwa isiendelee. Yes. Natangaza in the mighty name of Father. Yes. Kutoka saa hii Mungu. Yeah. Ninafungua maharusi. Yes. Watu waanze kuoa Bwana. Yeah. Watu waanze kuoa in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Ajira Bwana. Ndio. Imekuwa changamoto Jehova. Hey. Tunatangaza ajira. Yes. In the mighty name of Father. Oh yes. Thank you Jesus. Thank you, Father Lord. Thank you, Jesus. Yes, akupenda. Thank you. Thank you, Jesus. Makubwa. Thank you. Zaidi ya. Thank you, Jesus. Yeah. Unaweza kufanya. Hey! Unaweza kutenda mambo yote makubwa zaidi ya ombavyo.
zaidi ya niombavyo. Yesu ni asante Bwana. Asante Baba yetu. Tunataka mkabidhi majina ya shule hapa. Tunatoka kuombea shule zetu. Yes. Zaidi ya niombavyo. Kama uko na jina ya shule, nataka mkabidhi hapa. Shule zaidi. Bwana wa Mungu, wewe ni mwingi wa rehema. Ndio Bwana. Tazama kwa mikono yangu Bwana. Ndio Yesu. Haya ni majina. Ndio Bwana. Ya shule zenye watoto wetu wanasomea. Ndio Yesu. Baba, ninatangaza. Oh yes Jesus. It is more than this God. Ndio Bwana. Hawa ni wale wameakilishwa. Ndio Yesu. Shule zote za nchi ya Kenya mahali ziko wazijua. Yes. Jehova, ninatangaza. Ndio Bwana. Thank you. Thank you Jesus. Niandikie zote. Kuna shule nasikia pia majina zao nazitaka hapa. Oh yes. Kuna shule ziko hotspot. Nahitaji majina zao hapa. Andika ulete. Tachukua muda, najua Bwana. Tenda. Yeah. Utatenda. Oh, najua Bwana. Utatenda. Utatenda. Nachukua. Oh, najua Bwana. Unatenda. Utatenda. Hata kama inachukua muda, tajua Bwana. Nagoja shule 2 sitazitaja majina mwenye nimetuma. Nataka hizo shule 2 ziletwe mahali hapa tuombe pamoja, na hizi zote ziko hapa. Thank you Jesus. Uliobondeka utadharau. Yesu, na kama uko mbali, andika jina kwa mitandao na itaandikwa, itakabidhiwa mahali hapa. Tunataka kuombea watoto wetu. Andika majina yote mkileta hapa mbele ya shule zote. This one tulipewa jana na Roho wa Bwana. Uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nataja majina hapa mbele. Inua juu. Mungu, tumekuja mbele zako mara nyingine Bwana. Wewe hauchoki na kuitwa ewe Baba na Mungu wetu. Tazama, wewe ndio ulituambia ya kwamba tukabidhi watoto wetu na tuwakumbuke. Ukatoa tahadhari mahali hapa siku ya jana. Na umetoa tahadhari siku za nyuma za shule za Kenya Bwana. Yesu Kristo, wewe ndio ulikanena Roho wa Bwana. Ukaniambia kuhusu shule za nchi ya Kenya. Ewe Baba na Mungu wetu,
name of Jesus. Baba, tunaomba ukalinda watoto wetu. Linda watoto wetu. Linda watoto wetu Bwana. Linda watoto wetu. Linda watoto wetu Jehova. Walinde na damu yako Yesu. Wale wako katika mabweni. Baba, tunaomba ukawalinde. Kwa msimu huu wa Krismasi. Ulituambia kuna tension ya kidnappers, oh God. Ficha watoto wetu. Hata wakirudi shule ukawafiche. Katika jina lako Yesu. Na hizi shule Bwana, ndio Bwana, tunaweka malaika wa ulinzi wakalinde kila shule, wakalinde all universities, wakalinde popote watoto wetu wanaingia wakisoma. Baba, tunaomba ukalinde shule zetu Jehova Jireh. Zina kuna tension za magaidi Jehova, tuna cancel. Tunasema kupatikana magaidi hawatapatikana in our schools. Hawataangamiza watoto wetu. Whatever worshipers wote tunawakamata, tunabomoa. We pull down their altars in the mighty name of Jesus. Baba, ficha watoto wetu. Ficha watoto wetu Bwana. Ficha watoto wetu. Ficha watoto wetu wakiwa shule na wakiwa nje ya shule. Baba, wafiche na damu yako Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Damu ya Yesu wa Nazareti. Ndio tunatetea Bwana. Ikatetea watoto wetu. Ikatetea shule zetu. In the mighty name of Jesus Christ. Jehova. Oh yes. Tazama msimu huu wa Krismasi. Ndio Bwana. Kuna ajali nyingi zinajitokeza. Yesu. Madevil agents wanainuka. Wakitafuta damu msimu huu wa Krismasi. Ndio Bwana. Tuna cancel accidents. Tunakataa. Ajali zote za barabara. Ajali zote za mioto. Tunakataa. In the mighty name of Jesus. Barabara zote za Kenya. Mahali madhabahu ya shetani. Madhabahu ya devil worshiper. Nyinyi mailuminati. Mahali munaweka mitego. Tumewanasa. Tumewakamata. Hakutakuwa na ajali. Hakuna damu itamwagika. Hamutapata chochote. In the mighty name of Jesus name. Nyinyi madevil worshiper. Yes. Tunawatangazia in Kenya. Yes. You are not going to dominate. Madhabahu ya devil worshiper. It is not going to dominate. In our motherland Kenya. Hawatapata damu ya watoto wetu. Katika jina lake Yesu Kristo. Jesus name. Tunawatangazia. Tunawatangazia. Wachawi wote. Mnangojea watoto watu wakuja nyumbani muwakamate. Tunatangaza. Tunaachilia moto. Mchomeke. Hamutawapata. In the mighty name of Jesus name. Wale mnagoja familia zikuje nyumbani ndio muwatoe kafara. Maana ninahisi kuna watu hawaedangi nyumbani. Sababu walipewa wanted, kuna wachawi mahali majirani kwao. Kuna watu wa familia wanawagojea pale. Tunatangaza ya kwamba ile mitego wamewawekea irudi kwa watoto wao. Irudi kwa watoto wao. Irudi kwa familia zao. Irudi kwao. In the mighty name of Jesus Christ. Oh yes Lord. Raundi hii hamutapata kitu. Ndio. Na ndiposa Mungu akatuinua. Before msimu wa Krismasi ufike. Maana hapo ndio madhabahu ya shetani yanainuka. Wakitaka kukamata kila watoto wanaoenda nyumbani. Maajali zinatokea hapa na pale. Mauaji ya hali ya juu inapatikana. Tunatangaza. Mahali watu wanaenda kwa virabu wanauana. Hizo virabu tunazikamata. Tunazikamata. Tunakamata. Watoto wetu hawataishia huko. Wazee wetu hawatakufia huko. Katika jina la Yesu Kristo.
Jesus. Yes. Thank you. Thank you, Jesus. Kuna roho ya utasa ninaisikia mahali hapa. Kuna roho ya utasa ninaisikia mahali hapa. Ukiwa uko mahali hapa, umeishi ukitamani kupata watoto na hujawahi fanikiwa. Yes. It is your time now to start, because God is going to raise you again. Yes. Kuna mtu, thank you Jesus. Thank you Father Lord. Thank you Jesus. Nataka ukiwa mama ushikilie tumbo lako, ukiwa umeishi ukitamani watoto. Kunao, na si mmoja, si wawili, si watano, zaidi ya 10. Na ninataka kutangaza, ninatangaza in the mighty name of Jesus. Yes. Wakati mwingine tukija mahali hapa, kutakuwa na ushuhuda wa watu walipata watoto. Yes. In the mighty name of Jesus. Jesus Christ. Katika this platform. Yes. Kuna watu watasimama na watatestify hapa. Yeah. Hiyo imeenda hivyo in the mighty name of Jesus. Amen. In Jesus name. Hallelujah. Yes. Yeah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Kuna pepo ingine imelemea taifa la Kenya. Ninaombea Kenya. Kuna pepo linajiita kansa. Kuna ingine inajiita diabetes. Yes. Pressure na ulcers. Haya sio magonjwa. Hey! Awa Mungu na Baba yetu. Oh yes Jesus. Tunasimama wakati huu kwa madhabahu haya. Ndio Bwana. Tukikanso maroho yote ya magonjwa yanajiita kansa. Yes. Tunakemea pepo ya kansa. Yes. Twende kwa magoti tukatane na maroho ya kansa. Yes. Imeangamiza familia. Familia inabaki ikiwa masikini. Tunakatana na kansa. Tunakatana na kansa. Tunakatana na kansa. Tunakansa. In the mighty name of kansa katika jina lako Bwana. Baba, tunaomba Jehova Jire. Tazama tulisimama wengi, umewaponya kansa. Na ninatangaza kwa wakati huu Bwana, yeyote ametusikia, yeyote akona mgonjwa wa kansa, wagonjwa wa kansa wamelazwa hospitali, Baba ninatuma malaika wako huko wakomboe, waponye katika jina la Yesu. Watoto wetu wamekumbwa na maroho ya kansa. Jehova, ewe Baba umekalia kiti chako, tunatangaza hii pepo ifike mwisho. Haya maroho yafike mwisho. Hakuna kansa tena Jehova. Baba wewe ndio ukanituma. Na ulisema hakuna siku Baba utaninyamazia. Ninakuomba Bwana, ili ulitenda tena. Baba kuna watu tuliomba na ukawaponya kansa. Wengine wako kwa mitandao, wengine wako katika uwanja. Baba ninakuomba, sisi ni shahidi ya yale umetenda. Baba ninatangaza Jehova, ikiwa katika kongamano hila siku ya leo kuna mtu ako na mgonjwa wa kansa, ninatangaza ikauke sasa. Tunatangaza hiyo kansa ikauke in the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus, Father. Thank you, Lord. Baba, watu wako wameteseka, Ndio Bwana. wamefilisika Baba. Ndio Yesu. Unasemekana ati hakuna dawa. Wewe ndiye dawa Wewe Bwana. ndio dawa Baba. Wewe ndiye dawa Jehova. Baba, wewe ndiye dawa. Ninatangaza ukuu wako. Unyoshe mikono kwa wale wagonjwa. Wako na magonjwa ya kansa. Wamesumbuka, wameteseka. Baba, ninatangaza yakapokea uponyaji. In the mighty name of Jesus. Tunaachilia moto. Nikateketeza hii maroho ya kansa. Nikabomoa maroho ya kansa. Nikabomoa diabetes. Maroho ya diabetes. Maroho ya pressure. Tunanyamazisha. Nikakome. Nikaishe. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Thank you, Bwana, ni Jesus. asante. Asante Bwana Kwa wema wako Bwana. ndio baba yetu. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus, Father Lord. Thank you Father. Thank you, Jesus. Oh, thank Unastahili you, Father sifa. Lord. Ndio Yesu. Thank you, Jesus. Yeah, thank you. Yeah. Oh, Ile thank kitu you, nataka Jesus. kuambia ni kwamba msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msijihurumie. Mm. Kuna Mungu mkuu anayetenda. Oh yes. Kuna watu wametendewa na Bwana. Ndio. Kuna watu waliponywa hayo magonjwa. Oh yes. Hayo magonjwa. Kuna watu waliponywa na Mungu. Yes. Na haya ni mafuta nimeshika mahali hapa. Yes. Nasikia kuwabariki nyinyi wote. Naweza kosa kitu ya kuwapea. Yes. Lakini hii mafuta imetoka katika madhabahu ya Bwana. Oh yes. Ninaitamkia baraka. Hii mafuta, hii anointing oil. Na kitu ya kwanza ninataka kuambia watu wa Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Yes. Mkuwe very careful wakati mnapoenda kwa madhabahu. Na hizi kuna ibada nyingi zinakuwa zikifanyika. Hii mafuta hufai kununua haya. Hii mafuta hufai kununua. Munaitishwa pesa mununue mafuta ya madhabahu. Ukienda katika kanisa ama kwa ibada, ukienda kuombewa mahali unaambiwa sijui rogwa sijui. Utoe hela fulani ndio uondolewe uchawi. Ni wapi katika Biblia? Ni wapi katika Biblia kuna hela zilitolewa ndio utolewe uchawi? I know kuna raising of altar of God. Kuna kuinulia Mungu wako madhabahu. Lakini sijui madhabahu. Let us be very careful. I'm not here to challenge anyone. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya
haya mafuta, kuna watu wa Jakarada hapa, nataka kuwabariki wote wale mko hapa, na ninataka muamini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ninaamini haya mafuta ninataka kuyaombea mbele zenu, na haya mafuta nataka ileta uponyaji completely kwa maisha yako. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Yesu aliponya, kuna kipofu, Yesu aliponya kipofu akampaka matope. Yes. Na alikuwa na uwezo wa kumwambia aone na aondoke. Yes. Lakini because of faith, aliona huyu mtu lazima apakwe matope ndio akichukua hatua akielekea Siloamu. Imani kwa imejengeka ndani yake ndio akapokea uponyaji. So kuna watu wanaamini nikishika mafuta ile iko na mchungaji ama nikiguza vazi kuna uponyaji utapatikana ama kuna miujiza itapatikana. Na sababu sitaki kuacha bure, nataka kuachia madhabahu, mafuta ya madhabahu. Wewe ndio unajua shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Na haya madhabahu imebeba uponyaji, imebeba utajiri. Acha niombe. Baba na Mungu wetu, wewe ni mwingi wa rehema. Tazama watoto wako wamenyamaza kimya wakigoja kutoka kwako. Naweza shindwa na kufikia kila mmoja Bwana. Kama Paulo vile aliombea hadi kachifu na akazipeana zipelekewe wagonjwa. Kuna watu wako na wagonjwa. Kuna watu wako na matatizo. Nimeinua haya mafuta ya madhabahu nikayateua kwako. Ukaifanye iwe na nguvu Bwana. Yeyote atapata haya mafuta Jehova Jire. Akapata uponyaji. Akapata kufunguliwa milango. Katika jina lako Yesu Kristo. Haya mafuta ninayafanya. Kama vile Paulo alifanya Bwana. Akapatia watu wapelekea wagonjwa. Yeyote ataenda kwa mgonjwa. Akiwa na haya mafuta. Magonjwa yakafika mwisho. Yeyote atafika kwake. Akaitisha chochote. Wacha imani Bwana. Ikawe pamoja nawe. In the mighty name of Jesus. Katika jina lako Yesu. Oh yes Lord. Mungu na Baba yetu, tunaamini hayo unatenda. Oh yes. Sababu wewe ni mwingi wa rehema. Ndio Yesu. Katika jina la Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Haya mafuta nataka niweke hapa, nitapeana mpatio. Nataka kubariki. Nifungulie chupa 3 hapa. Hii nitapeana, mtaletewa mahali muko. Bwana Yesu asifiwe. Uguze tu, kama kuna mahali pana kuuma utajipaka. Hii nataka kubariki huu mji wa Jakarada. Chukua ingine moja. Tunataka kubariki tunataka area hii ya Jakarada. Tunataka kunyamazisha uchawi wote umekuwa ukiendelea hapa usiku. Madhabahu yenye yamefanyika hapa ikielekezwa huu mji wa Soweto. Tunataka kukanso hayo madhabahu. Madhabahu yanafanyika hapa usiku wa manane. Kuna wachawi wanaingia katika huu uwanja usiku. Wanaandika majina ya watoto wenu. Wanafanya hapa ndio kaburi. Wanafanya mambo yao na wanaondoka. Na wengi wao wanasikia hii sauti. Wengi wao wanasikia haya. Na tunataka kutangaza ya kwamba ibada yote inaendelea katika this compound. Katika this ground. Ibada yote ya ushetani. Madhabahu yote ya Illuminati. Madhabahu yote ya wagoya waganga. Yenye inaendelea hapa usiku. Ukishikia watoto nyota. Ukishikia boma za wenyewe nyota. Ninataka kutangaza through this anointing oil. Ati amefika mwisho. Tushike hii Pastor Monica. Tunataka kumwaga. Apostles wako wapi? Okay.
Tunatangaza katika jina la Bwana, madhabahu yote tumeyanyamazisha, madhabahu yote tunayanyamazisha, ya waganga na wachawi, wale wanazunguka Soweto. Tumekiri siku ya leo, mji wa Soweto utaendelea, vijana wataoa, watapata ajira, siasa duni zitanyamazishwa katika uwanja huu, katika mji wa Soweto, katika jina la Yesu. Kwamba bila tumemwaga haya mafuta, tunatangaza ya kwamba yeyote atasimama kinyume, Baba tunakamata nyayo zake, in the mighty name of Jesus. Haya ni madhabahu tumepanda katika huu uwanja, na tukasema utainuliwa Bwana. Hakuna ibada za devil worshiper, hakuna ibada za waganga. Soweto itaendelea, utaibadilishia jina in the mighty name of Jesus. Oh yes. Thank you. Shaka ya Tarabos. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Hakuna wakulinganisha na wewe Mungu, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu. achilia hizo jina Bwana, Achilia baba yetu, in the mighty name of in the Father. mighty name of Jesus. Soweto Bwana asema tabadilishia huu mji majina. Yes. Hautarudi kuitwa Soweto tena. Yes. Goko gotigwetwa Soweto rege. Negwa. Deine waletwa rejeso. Hakutakuwa kukuitwa Soweto tena. Soweto kutaendelea. Huu mji utainuliwa na Bwana. In Jesus name. Prophetically kuna jina anapatiwa na Mungu. Kuna jina anasikia roho wa Bwana, na huu mji mumezoea kuuita Soweto. Mungu asema, roho wa Bwana asema, wakati Jabez alijua maana ya jina, aliomba Mungu ambadilishie jina. Ndio. Mji wa Soweto utabadilishiwa jina. Yes. Na kuna jina mpya nasikia Mungu akilitangaza. Ndio. Thank you Jesus. Ineza huu mji huu mji kutoka siku ya leo msirudi kuita Soweto. Huku kutaitwa, kutakuwa kama Israel. Huku. Yes. Hii ni Israel. Hii sio Soweto tena. Hii sio Soweto tena. Ule utajiri umefichwa mahali hapa. Ule utajiri umewekwa mahali hapa. Ni utajiri mkuu sana. Ni utajiri mkubwa sana. Na ndio shetani alijua akakamata anga. Na kutoka siku ya leo prophetically. It is called Israel. In the mighty name of Father. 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 Kumeitwa Israel not Soweto. Kunaitwa Israel not Soweto. Oh, thank you Jesus, Father Lord. Thank you Jesus. Hakuna
mko na biashara hapa, mwenye atakimbia na hilo jina mtaona kupanuliwa kwa haraka sana. Amen. Mwenye atakimbia na hilo jina, enda utoe hicho kipango. Yes. It is not Soweto. Yeah. In the mighty name of Father. Amen. Kama uko na biashara, nenda ukabadilishe jina. Ndio. Haiko Soweto, iko Israel. Yes. In the mighty name of Father. Jesus Christ. Hallelujah. Mwenda mchunguze kuhusu hiyo nchi. I don't know. Thank you. Awezaye kupiga hakuna. Hakutenganishwa na wewe, Mungu. Jina lako liko wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, Mungu. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe, Mungu. Now we are not in Soweto, we are in Israel. In the mighty name of Jesus. Jesus Christ. Hallelujah. Watu wa kuokoka tunawaombea msiondoke. Ama waombewe ndio haya mafuta. Pastor Monica, nimekupea hayo mafuta, usiweke chini. Mutapeana mafuta kwa hao watu. Nataka wenye wanataka kuokoka kwanza. Kama uko hapa ungetaka kuokoka, I want to pray for you. Kama uko hapa ungetaka kuokoka, karimbishe Bwana narudi. Mwenye anataka kuokoka, it is your time now. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwingine mwenye anataka kuokoka, narudi. Kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Narudi. Ombea hawa watu wa kuokoka ukiwapigia. Wacha tuombee watu wanaookoka. Naomba mrudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimekiri dhambi na makosa yangu. Naomba unisamehe, uvute jina langu kutoka kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Na kutoka siku ya leo nimeokoka na nimekubali Yesu awe mwokozi wangu. Baba mfalme mwema mwenye nguvu na mamlaka, ninakushukuru kwa sababu ya hiyo mioyo mitatu Baba yangu ambao wamekiri jioni ya leo ya kwamba wewe ni Mungu anayeokoa na anayedumisha Baba. Angalia damu yako ili mali tuwe watu wa uhai. Hawa wachache wamekubali wewe Yesu. Na kusina ninakuomba mfalme wa ajabu, nenda nao mfalme wa ajabu. Dumisha wokovu wao Mungu wa Israeli. Wacha kibali chako kiwe juu yako. Ongoza maisha yao kutoka leo. Bwana waridhishwe na Roho wako Mtakatifu.
Mtakatifu, msaada wako uwe juu yao Baba. Tumewakabidhi kwako kujua ya kwamba utawalinda na utawasaidia Mfalme, katika jina la Yesu. Nayo madhabahu yote Baba inayowarudisha nyuma watu wa Mungu, to the backsliding spirit of Father, tumetenganisha hawa na hiyo roho, na tumeoja ya kwamba watasimama na watakiria kwamba watakuwa natoa ushuhuda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeshukuru. Amen. Tu kidogo, nataka haya mafuta mtaletewa Pastor Monica, utabeba na chupa mkiwa na Apostle Jane. Muta make sure kila mtu amepata this anointing oil. Amen. Na tukiendelea, msisukumane, kila mtu ataletewa mahali hapo. Simameni hapa ndio ikiisha una nini juu container zimekuja kidogo. Teremkeni wapatie hayo mafuta, mungeshuka. Wacha tuombe. Bwana ni asanti ewe Mungu na Baba yetu. Tazama Mungu, imefika wakati. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ati ni kwa wale wameamini ndio hiyo mafuta. Naimba sasa haleluya. Na dhambi zangu zimetosha. Nataka upokee uponyaji. Nimeokoka na furahi. Na dhambi zangu zimetosha. Tena Bwana. Nataka kutumikia. Mfunguliwe. Mwokozi wangu si. Mungu akawafungue. Akaniweka huru tena. Nilifungwa sana na minyororo ya shetani. Nikamwendea Bwana Yesu. Nikamwendea Bwana Yesu. Akaniweka huru tena. Akaniweka huru tena. Nimeokoka na furahi. Na dhambi zikoka na furahi. Na dhambi zangu zimetosha. Nataka nimtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na dhambi zangu zimetosha. Nataka nimtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi. Na dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nione lile atakalolitenda. Nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara. Nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara. Nione yeye atakayenitenda.
wanijali, pendo wake wote wanizunguka, shikilia pindo lake na ulite jina lake, maneno yenye huruma hata kuokoa. Yesu ananipenda tena ananijali, pendo wake wote wanizunguka, shikilia pindo lake na ulite jina lake, maneno yenye huruma hata kuokoa. Kumbuka mwanamke aliyekuwa ada alivyoenda shimo la Yesu akakaa salama. Kumbuka yule mwanamke amba nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru tena. Nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru tena. Thank you Jesus. Msiondoke, tunaomba maombi ya kumaliza, tuwatamkie baraka kidogo. Tuendelee, piga kazi, weka moja ya Kiluya, tunaenda. Mahojiano bado wana coach. Piga wimbo, tutawaambia wakati wa kukata. Enkaya Danieli, enkaya Nasiwa.